ஆகம் லாக வந்து What a wonderful day. Siku ya ajabu iliyoje. Especially going with the time we are in. Haswa sana ukizingatia majira tunayoishi. Things are moving very fast. Mambo yanakwenda kwa kasi kabisa. It's time to be ready for the Lord. Ni wakati wa kuwa tayari kwa ajili ya Bwana. And so, kwa hivyo, Mark chapter 4. Marko mlango wa 4. I'm looking at how do I do this? Do I read the main style? Reading the whole chapter? Okay, let me read the whole chapter. Aya, wacha nisome fungu zima. Because at main altar we always read the whole chapter, then we focus on what we want to say. Maana pale katika madhabahu makuu tunasoma fungu lote zima alafu tunalenga kile ambacho tunataka kuzungumzia. Mark 4 verse 1 I'm reading King James Version. Marko mlango wa 4 mstari wa kwanza nasoma tafsiri ya King James. And we have it on the monitor also. Na tuko nayo pale kwenye runinga pia. He says and he began again to teach by the seaside and there was gathered unto him a great multitude so that He entered into a ship and sat in the sea, and the whole multitude was by the sea on the land. Inasema akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakakusanyika mkutano mkubwa mno. Hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini, mkutano wote ulikuweko juu ya nchi kavu kando ya bahari. Verse 2 and 3, and he taught them many things by parables, and said unto them in his doctrine, Hearken, behold, there went out a sower to sow. Mstari wa pili na watatu akawafundisha mambo mengi kwa mifano akawaambia katika mafundisho yake Sikilizeni tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda 4 5 and 6 and it came to pass as he sowed some fell by the wayside and the fowls of the air came and devoured it up and some fell on stony ground where it had not much earth and immediately it sprang up because it had no depth of earth but when the sun was up it was scorched and because it had no root It withered away. Mstari wa 4 hadi wa 6 ikawa alipokuwa akipanda mbegu nyingine ilianguka kando ya njia wakaja ndege wakaila nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi mara ikaota kwa kuwa una udongo haba hata jua lilipozuka iliungua kwa kuwa haina mizizi ikanyauka 7 to 9 and some fell among thorns and the thorns grew up and choked it and it yielded no fruit and other fell on good ground and did yield fruit that sprang up and increased and brought forth some 30 some 60 and some 100% 100 7 hadi 10 nyingine ikaanguka penye miiba ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri zikazaa matunda zikamea na kukua na kuzaa 130 160 na 100 akasema verse 9 again up to I pull it to 12 and he said unto them he that hath ears to hear let him hear verse 10 and when he was alone They were that were about him with the 12 asked of him the parable. And he said unto them, Unto you it is given to know the mystery of the kingdom of God. But unto them that are without, all these things are done in parables. That seeing they may see and not perceive. And hearing they may hear and not understand. Lest at any time they should be converted and their sins should be forgiven. Mstari wa 9 hadi wa 12 Biblia inasema. Akasema yeye aliye na masikio ya kusikilia na asikie naye alipokuwa peke yake wale watu waliomzunguka na wale tenashara wakamuuliza habari za ile mifano akawaambia ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu bali kwa wao walio nje yote hufanywa kwao kwa mifano ili wakitazama watazame wasione wakisikia wasikie wasielewe wasije wakaongoka na kusamehewa Verse 13:17 and he said unto them know ye not this parable how then will you know all parables The sower soweth the word, and these are they by the wayside, where the word is sown. But when they have heard, Satan cometh immediately and taketh away the word that was sown in their hearts. And these are they likewise which are sown on stony ground, who, when they have heard the word, immediately receive it with gladness, and have no root in themselves, and so endure but for a time. Afterward, when affliction or persecution ariseth for the word's sake, immediately they are offended. Mstari wa 13 hadi 17 Biblia inasema, akawaambia, hamjui mfano huu, basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio wale walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikatokea dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno mara hujikwaa
verse 18 to 20, and these are they which are sown among thorns, such as hear the word, and the chaos of this world, and the deceitfulness of riches, and the lust of other things entering in, choke the word, and it becometh unfruitful. And these are they which are sown on good ground, such as hear the word, and receive it, and bring forth fruit, some 30-fold, some 60-fold, and some 100. Mstari wa 18 hadi 20, na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, ila shughuli za dunia na udanganyifu wa mali, na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Hawa ndio wale wapandwao penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno, na kulipokea na kuzaa matunda. 1:30, 1:60, na 1:100. 21:24, and he said unto them, is a candle brought to be put under a bushel or under a bed, and not to be set on a candlestick? For there is nothing hid which shall not be manifested, neither was anything kept secret, but that it should come abroad. If any man have ears to hear, let him hear. And he said unto them, take heed what you hear, with what measure you meet, it shall be measured to you, and unto you that hear shall more be given. Mstari wa 21:24, Biblia inasema, akawaambia, maonaje, taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mfunguni, sikuwekwa juu ya kiango, kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lisije likadhihirika, wala hakuna lililofichika ila makusudi lije likatokea wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Verse 25 to 29, for he that hath, to him shall be given, and he that hath not, from him shall be taken even that which he hath. And he said, so is the kingdom of God as if a man should cast seed into the ground, and should sleep and rise night and day, and the seed should spring and grow up, he knoweth not how. For the earth bringeth forth fruit of herself, first the blade, then the ear, after that the full corn in the ear. But when the fruit is brought forth immediately, he putteth in the sickle, because the harvest is come. 25 hadi 29, Biblia inasema, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asijue yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda ya kiiva, mara atapeleka mundu kwa kuwa mavuno yamefika. 30, 32, where unto shall we liken the kingdom of God, he said, or with what comparison shall we compare it? It is like a grain of mustard seed, which, when it was sown in the earth, is less than all the seeds that be in the earth. But when it is sown, it groweth up and becometh greater than all the herbs, and shooteth out great branches, so that the fowls of the air may lodge under the shadow of it. Mstari wa 30 hadi 32, akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu, au tutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali, ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wangani waweza kukaa chini ya uvuli wake. 33, 34, and with many such parables he spake he the word unto them, and as they were able to hear it. But without a parable spake he not unto them when they were alone, and when they were alone he expounded all things to his disciples. 33 na 34, kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake, kwa kadiri walivyoweza kusikia, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faraga. 35, to the end, and the same day when the evening was come, he saith unto them, let's pass over unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship, and there were also with him other little ships. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him, and say unto him, Master, carest not that we perish? And he arose and rebuked the wind, and said unto the sea, peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, why are you so fearful? How is it that you have no faith? And they feared exceedingly, and said one to another, what manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Mstari wa 35 hadi mwisho inasema, siku ile kulipokuwa jioni akawaambia, na tuvuke mpaka ngambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbo yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia." Akaamka akaukemea upepo akaiambia bahari, "Nyamaza utulie." Upepo ukakoma kukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu. Wakaambiana, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?" Thank you very much. Asanteni sana. Let us pray. Father, in the most glorious name of Jesus. Baba, katika jina tukufu zaidi la Yesu. Lord, these are your children. Bwana, hawa ni watoto wako. I ask you to use my frail mouth. Ninakuomba utumie mdomo wangu mnyonge. And my weak ability of the flesh. Na uwezo wangu mdhaifu wa mwili. To show the excellency of the power vested in Christ Jesus the Lord. Kuonyesha ubora wa nguvu zilizowekezwa katika Kristo Yesu. At the end of this, my Father, I promise you all the glory. Na mwishoni mwa haya yote, Bwana wangu, nakuahidi utukufu wote. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu sana la Yesu. Amen. Amina. Now, sasa, I've said before. Nimesema hapa awali. And allow me to say here. Na mniruhusu niseme hapa. That as I read the book of Mark chapter 4. Kwamba ninaposoma kitabu cha Marko mlango wa 4. I tend to be convinced that Mark chapter 4 is a very, very special scripture in the Bible. Ninahisi kushawishika kwamba Marko mlango wa 4 ni andiko speciali kabisa katika Biblia. Because it seems to me, maana inaonekana kwangu, that in Mark chapter 4, the Lord poured all his heart. Kwamba katika Marko mlango wa 4, Bwana alimimina moyo wake wote. Because we all know, kwa sababu sote tunajua, that the purpose the Messiah came was to bring the kingdom of God to men. Kwamba kusudi la Kristo kuja ilikuwa ni kuleta ufalme wa Mungu kwa wanadamu. And so, na kwa hivyo, Mark chapter 4, he dealt so deep with matters that are solely about the kingdom. Marko mlango wa 4 alishughulikia sana kabisa na masuala ambayo ni ya ufalme wa Mungu peke yake. And na the reason why I think this chapter is very special, sababu ninafikiria kwamba fungu hili ni speciali kabisa, is that yes, the Lord taught many things. Ni kwamba ndio Bwana alifundisha mambo mengi sana. But Mark chapter 4 is dedicated to one and only thing. Lakini Marko mlango 4 imetengewa tu jambo moja moja peke yake. And that is the word of God. Na hiyo ni neno la Mungu. Mark chapter 4. Katika Marko mlango 4. The Lord decided. Bwana aliamua to show the power of the word. Kuonyesha nguvu za neno. To show the power of the word. Kuonyesha nguvu za neno. To show what the word is able to do. Kuonyesha kile ambacho neno linaweza kufanya. The ability of the word. Wa neno. The Lord wanted to show. Bwana alitaka kuonyesha. The efficacy of the word. Ule uhakiki wa neno. The Lord wanted to show. Bwana alitaka kuonyesha. That nothing else matters on the earth except the word of God. Ya kwamba hakuna kitu kingine dunia hii kinachajidalisha isipokuwa ni neno la Mungu. When you read closely Mark chapter 4. Unaposoma kwa karibu sana Marko mlango wa 4. You find that the Lord was out to exalt the word. Unagundua kwamba Bwana alikuwa ameamua kulikweza neno. So this becomes a very special chapter. Na kwa hivyo hii inakuwa ni fungu speciali kabisa. Because remember the Lord himself. Bwana kumbuka Bwana mwenyewe. Was called the word of God. Aliitwa neno la Mungu. So in Mark chapter 4 he decided to discuss. Kwa hiyo katika Marko mlango 4 aliamua kuongelea. What the word is. Kile ambacho neno ni. And my beloved. Na wapendwa wangu. As I begin on this case here. Ninapoanza katika kesi hii hapa. I've been in Uasin Gishu. Nimekuwa hapa Uasin Gishu. For quite a time now. Kwa muda sasa. Since 2009 July I've been here. Tangu mwaka 2009 mwezi Julai nimekuwa hapa. And I know that in Uasin Gishu they know many things. Na ninajua kwamba hapa Uasin Gishu wanajua mambo mengi sana. I don't know about other regions, but here we know many things. Sijui kuhusu maeneo mengine lakini hapa tunajua mambo mengi sana. But allow me. Lakini mniruhusu. To change course. Nibadilishe mkondo. And tell you. Na niwaambie. My purpose in teaching you. Kusudi langu katika kuwafundisha. Is to remove you from each and everything that you know and take you to the one and only thing, the word of God. Ni kukutoa katika kila kitu ambacho unajua na nikupeleke kwa kitu kimoja peke yake ambalo ni neno la Mungu. I will thank my God. Nitamshukuru Mungu wangu. If I help you to focus beginning today on only one thing. Ikiwa nitakusaidia kulenga kuanzia leo hii katika kitu kimoja tu. The word of God. Neno la Mungu. Don't even worry about me. Usijali hata kunihusu mimi. Just worry about the fact that do I have the word? Wewe tuna wasiwasi kuhusu swala ya kwamba je, nina neno. If
there is a prayer I'm praying for you. Iwapo kuna ombi ambalo nakuombea. Is that you be a word man. Ni ya kwamba uwe mtu wa neno. A word woman. Mama wa neno. That you don't care about anything. Ya kwamba usijali kuhusu lolote lile. Except the word. Isipokuwa neno. That's my prayer for you. Ile ndio ombi langu kwa ajili yako. And so, kwa hivyo, we find out in this parable. Tunagundua katika mfano huo. That the Lord was out to exalt the word. Ya kwamba Bwana alikuwa ameamua kabisa kulikweza neno. He decided to exalt the word. Aliamua kulikweza neno. Because kwa sababu before he came, kabla aje, the Lord has said many things. Bwana alikuwa amesema mambo mengi. And of course sana. I've not forgotten the last time we had the regional joint service. Na sijasahau mara mwisho tulikuwa na ibada yetu. We were on this matter of the word. Tulikuwa katika swala hili la neno. But I remember we were actually just introducing it. Lakini nakumbuka tulikuwa tunafanya utangulizi. And I was trying to convince you why the word is so key. Na nilikuwa najaribu kuwashawishi ni kwa nini neno ni muhimu kabisa. And we looked at Psalms 119. Na tuliangalia Zaburi 119. The longest chapter in scripture, ambayo ndio fungu ndefu zaidi katika maandiko, yet dedicated to one and only thing, the word. Ilhali limetengewa kitu kimoja peke yake ambalo neno. All the 176 verses of Psalms 119 talk about, each verse talks about the word. Mistari 176 yote katika fungu hilo la 119 inaongea kuhusu neno peke yake. Kila mstari unaongea kuhusu neno. And I went and did a little research and got some things and printed and gave some of you. Na nilienda nikafanya utafiti kidogo nikapata mambo fulani nikachapisha na kapeana. And in there we found out the synonyms of the word of God. Na hapo ndani tukapata visawe vya neno la Mungu. So that when you read in the Bible testimony, that is another name for the word. Ili kwamba unaposoma katika Biblia ushuhuda, hiyo ni jina lingine la neno la Mungu. So God, that is the word of God. Sheria za Mungu, hilo ni neno la Mungu. Commandments of God, that is the word of God. Amri ya Mungu, hiyo ni neno la Mungu. Law of God, that is the word of God. Sheria ya Mungu, hilo ni neno la Mungu. And many, many others, the ways of God, the name of God, that is the word of God. Jina la Mungu, hilo ni neno la Mungu. And so we say that. Kwa hivyo tuliona nayo. I've not forgotten that. Sijasahau hilo. But please allow me just to move today because I've so much ahead. Lakini mniruhusu tu nisonge leo maana niko na mengi sana hapo mbele. And I'm worried if we'll be able to meet with the number target with the time that we have. Na nina wasiwasi kama tutaweza kufaulu katika ile muda ambao. So the Lord was out to exalt the word. Kwa hivyo Bwana alikuwa ameamua kabisa kulikweza neno. And I want to know, blessed people, na ninataka mjue watu wa dhamani, but in the matters of the kingdom, ya kwamba katika masuala ya ufalme, the only thing that matters is the word. Kitu tu ambacho kinajalisha ni neno. And when you look at some of the quotes in the Bible, na unapoangalia baadhi ya nukuu katika Biblia, just as I pass through, ninapopita tu, for example in some the first Samuel 15:22-23, maana Samueli wa kwanza 15:22-23, when Saul fails to obey God's word, wakati Saulo anakosa kulitii neno la Mungu, the prophet calls him a witch. Nabii anamuita mchawi. For failure to obey the word. Kwa ajili tu ya kukosa kulitii neno. The prophet who raised him looks at him and says, you are a witch. Nabii aliyemuinua. Nabii aliyemuinua anamwangalia na kusema wewe ni mchawi kwa ajili ya kukosa kutii neno. When you look at the book of Jeremiah 8 verse 9, unapoangalia kitabu cha Yeremia mlango wa 8 mstari wa 9, when Israel fails to obey the word, wakati Israeli wanakosa kulitii neno, these are just examples, hii ni mifano tu, then now the prophet tells Israel, now you will be ashamed, without the word you must be ashamed. Basi sasa nabii anaiambia Israeli kwamba mtaaibika bila neno, utaaibika, and you must be dismayed, na ni lazima pia utaaibika, and you will become fools all of you, na pia nyinyi wote mtakuwa wajinga, for rejecting the word, for failure to exalt the word, you will become a fool. It doesn't matter that you were wise before. Kwa ajili ya kukosa tu kulishika neno, kwa kulidharau neno mtakuwa wajinga, haijalishi kwamba ulikuwa na hekima hapo awali. And in Hosea 4:6, a very famous scripture. Na katika Hosea 4:6 andiko ambalo tunajua sana. When they reject the word, wanapolikataa neno, the Lord pronounced destruction. My people will now be destroyed. Bwana anatangaza maangamizi. Watu wangu sasa wataangamizwa. In other words, kwa maneno mengine, if you are going to escape destruction, take the word. Iwapo utakutana na maangamizi, lishike neno. Only the word can rescue you from destruction. Ni neno tu ndilo linaweza kuokoa kutoka kwa maangamizi.
He tells them anawambia in the book of Hosea kwenye kitabu cha Hosea that now they will face rejection. Kwamba sasa watakataliwa. They will not have knowledge. Hawatakuwa na maarifa. And also they will be removed from their calling. The Lord will take away his calling from them. Na Bwana pia atatoa mwito wao kutoka kwa watatolewa. In other words, if you are going to maintain the call that the Lord put on your life, please be a word man, word woman. The word will maintain your calling. Kwa maneno mengine kio utadumisha wito ambao Mungu aliweka ndani yako. Uwe mama wa neno, uwe mzee wa neno kwa sababu neno ndio wito wa Mungu ndani yako. If you value your calling, ikiwa unadhamini wito wako, then please hold on to the word. Basi tafadhali shikilia neno. He tells them in the same scripture. Anawaambia katika andiko hilo hilo. For failure. Kwa ajili ya kukosa. To obey the word. Kutii neno. Tells them the Lord will also forget their children. Anawaambia kwamba Bwana pia atawasahau watoto wao. Just some examples. Mifano tu. And then halafu in the scriptures I just picked a few things that exalt the word of God. Nilichagua tu mambo machache katika maandiko ambayo yanakweza neno la Mungu. I will not read everything. Sita soma kila kitu. But for example, Jeremiah 1:12. Lakini kwa mfano Yeremia 1:12. Jeremiah is told. Jeremia anaambiwa. Tell my people. Waambie watu wangu. That I stand behind my word. Kwamba ninasimama nyuma ya neno langu. You can know many stories. Unaweza jua hadithi nyingi sana. But if you want God to fight for you. Lakini ukitaka Mungu akupiganie. Please take the word. Tafadhali shika neno. Fight for his word that you have taken. Bwana atalipigania neno lake ambalo umelishika. It is time you be word people. Ni wakati wa kuwa watu wa neno. You can also write Ezekiel 44. I have no time to say all these things. Pia unaweza andika Ezekiel 44:1. Sina wakati wa kusema haya mambo. Isaiah 55:11. Isaiah 55:11. Isaiah also talked about the word. Isaiah pia alinena kuhusu neno. Isaiah 55, if you can help me very fast. Isaiah 55:11. Or I open my Bible. These are just introductions. I'm not supposed to take so long here. Hizi ni utangulizi tu, sistahili kuchukua muda mrefu hapa. Okay. Then Isaiah. I'm here in Isaiah 55. Nimefika kwa Isaiah 55. Isaiah 55:11. Isaiah 55:11. It says here. Inasema. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing where I sent it. The word of God, if it is sent, it will not go without doing the reason for which. Neno la Mungu lishua halitakosa kutimiza kusudi ambalo lilitumwa. Inasema katika mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bule, bali litatimiza mapenzi yangu katika mambo yale nilitumwa. In other words, kwa maneno mengine, if you want God, ukitaka Mungu to perform something, atende jambo for you in your life, kwa ajili yako, kwa maisha yako, katika familia yako, church, katika kanisa lako, shika neno. Take the word. Shika neno. The same Isaiah talks in Isaiah 8:20. I can quote by rote. Isaiah hiyo bado inaongea katika Isaiah 8:20, naweza kunukuu tu. He says, if they preach not according to this word, it is because there is no light in them. Inasema kwamba ikiwa wanafundisha sio kulingana na hili neno, basi ni kwa sababu hamna nuru ndani yao. Then it is like that to the law, the word of God, and to the testimony, the word of God. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. If you want to know there is no light, you don't hear somebody quoting the word. If there is light, you will say, the Bible says, Jesus told the devil, it is written. The second time, it is written. And the third time, it is written. The word. The word. Ukitaka kusema kuna neno utasikia mtu akinukula. Shetani imeandikwa, wakati umekuja. Wasingishu is going to forget stories this time. Wasingishu itasahau hadithi wakati huo. Because all the churches, they will be asking you, tell us the word first. Kwa maana makanisa yote, hear the story, but first of all, give us the word. Makanisa yote atakuwa nakwambia, tuambie neno kwanza, tutakusikia chochote, lakini kwanza tupatie neno. Because he says, maana anasema, if they don't say it according to the word, wasipolisema kulingana na neno, you are listening to darkness. Unasikiliza giza. And then alafu in the book of John 10:35, kwenye kitabu cha Yohana 10:35, I'm just browsing, I know it will be hard.
I just give you the scriptures to write and then we leave it. Nafikiri niwapatie tu maandiko mwandike alafu tuachane nayo. John 10:35. Yohana 10:35. Can we read Psalms 138:2? Tusome Zaburi 138 mstari wa pili. Okay, he's already brought John. He says, this is not the Messiah himself talking about the word. He says, if he called them gods and to whom the word of God came, and scripture cannot be what? Broken. There is nothing that can break scripture. It doesn't matter whether it's a problem, whether it's an issue, whether it is what, the scriptures cannot be broken. Hakuna kitu kinaweza vunja neno. Haijalishi kama ni shida, haijalishi kama ni nini, lakini maandiko hayawezi kuvunjwa. Anasema katika Yohana 10:35 ya kwamba ikiwa tunawaita miungu wao ambao kwao neno la Mungu lilikuja, basi andiko haliwezi kuvunjwa. If we will sit down, I will just continue. Tukiketi chini nitaendelea tu. If we sit down, because I want this, this is introduction. Kwa sababu huu ni utangulizi. And again, I want to ask you, those who are listening to me. Na tena nataka niwaombe nyinyi mnaonisikiliza. When I teach you, ninapowafundisha, you put your spiritual area up, otherwise you will lose, you will not get a thing. Unaweka area yako ya kiroho juu kabisa, la sivyo hautapata chochote. Make sure that the area is up. Kwa hivyo hakikisha kwamba area liko juu kabisa. And don't be one band. Na usikue mtu wa bendi moja. I want you to be more than two bands. So you can even shika some things I've not said. Hili pia uweze kushika vitu zingine ambazo sijasema. Can somebody welcome Ezekiel Walela? Hebu mtu amkaribishe Ezekiel Walela. Ezekiel will greet us here. Ezekiel atatusalimia mahali hapa. Did I say Psalms 138:2? Je, nimesema Zaburi 138 mstari wa pili? It says, inasema, I will worship toward thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth, for thou hast magnified thy word above all thy name. Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza hadi yako kuliko jina lako lolote. He's saying, anasema, God has beautiful names, we can't go in there. Mungu ana majina mazuri kabisa, hatuwezi kuingia huko ndani. But I told Mailine this last week. Lakini niliambia Mailine wiki imepita. I told them, niliwaambia, if you come to Moses, okay, kuja kwa Moses, let's begin with Abraham. Wacha tuanze na Abraham. When you look at Abraham, unapomwangalia Abraham, God revealed himself with only one name, one Mungu, like this. Mungu alijifunua tu kwa jina moja tu namna hii. That I am Jehovah Jireh. Ya kwamba mimi ni Yehova Yire. And that was enough to propel Abraham until he saw the Messiah. One name. Ilitosha kumsukuma Abraham mpaka alipomwona Masihi, jina moja tu, moja si mbili. And when he appeared to Moses, na alipomtokea Mose, he told Moses, alimwambia Mose, I appeared to Abraham in another name. Nilimtokea Abraham kwa jina lingine. But, lakini, this my name here, hili jina langu hapa, Jehovah Nisi. That one I did not appear to him. Hile siku mjifunulia kwake nalo. So that was enough for Moses. Kwa hivyo hiyo ilimtosha Mose. When he appeared to Joshua, alipomtokea Yoshua, he only gave one name, Ebenezer. Alipeana jina moja pekee yake, Ebenezer. And that was enough for Joshua to see the kingdom of God. Na hiyo ilitosha Yoshua kuona ufalme wa Mungu, jina moja. So the names of God are mighty. Kwa hivyo majina ya Mungu ni makuu. But God takes all these mighty names and he takes his word and lifts his word higher than all his names. Lakini Bwana anachukua haya majina yote makuu, alafu anachukua neno lake analikweza kuliko haya majina yote makuu. In other words, he says, my names are mighty, but my word is mightiest. Kwa maneno mengine anasema my word, you have all my names. Kwa maneno mengine anasema kwamba jina langu ni kuu kabisa, lakini neno langu ni kuu zaidi ya yote. Ukiwa na neno langu uko na majina yangu yote. Oh, I can't read all of them. Revelation 1:3. Ufunuo wa Yohana 1:3. Revelation 22:7. Ufunuo 22:7. Can we see 1:3? Tuone 1:3. And then it was 2 Peter 1:16-21. It says, blessed is he, look at that, Revelation 1:3. Blessed is he that readeth. Imagine, just to read the word, just reading it, that already gives you a blessing. Just reading. You have not even understood. Hata ujaelewa. Just putting your eyes. Weka tu macho yako. To read the word of God. Kusoma neno la Mungu. That alone has given you a blessing. Anasema kwamba hiyo peke yake imekupatia baraka. You are looking for a blessing. Unatafuta baraka. Just take the word and look at it. Chukua tu neno na uliangalie. Just beginning to read it. Blessed is he. Kwanza tu kulisoma, amebarikiwa huyo.
I think I'll use my Bible. My car is not permitted. Revelation 1:3. Blessed is he that readeth. Anasema heri mtu yule asomaye. And they that hear the words of this prophecy, meaning one person is reading, he's just reading. Na wao wasikia kama unabii. He's blessed because he's reading. Manake mtu mmoja anasoma lakini amebarikiwa tu kwa ajili ya kulisoma. You have heard sometimes the two mega prophets tell somebody, read for us the Bible. Umesikia wakati mwingine manabii wanamwambia tusome Biblia. Just read it, that is a blessing. Kwa huyo mtu kuisoma tu hiyo ni baraka. Alafu anasema, even those who are hearing what is reading, hata wale wanaosikia anayosoma, say they are also blessed with him. Anasema hata wao pia wamebarikiwa pamoja naye. And then he says, alafu anasema, and then they now keep those things which are written inside. Alafu sasa wanayashika hayo mambo yaliandikwa hapo ndani. Especially when the time is now close. Haswa sana wakati umefika kama huu ulivyokaribia. Let's jump scriptures. 2 Peter 1:16, don't put, but put for us Luke 16:17. 2 Peter 1:16, it says, all scripture was given by, they spoke according to the Holy Spirit. All scripture, I did not write 2 Timothy, but it says the same thing. All scriptures are God breath. The word of God is the breath of God. When you read the word, you are reading the breath. When you take the word, you take the breath of God. The word of God is the power of God, is the Holy Spirit. My words, they are spirit and they are life. Neno la Mungu ndio pumzi ya Mungu. Unapochukua neno la Mungu unachukua pumzi ya Mungu. Anasema mahali pengine kama neno langu ni roho na ni kweli. Tell somebody story tumewacha sasa. Ambia mtu hadithi tumeacha sasa. This time it is the word. Mara hii sasa ni neno. Just give me the word. I'm looking for somebody to give me the word. I just want somebody to preach the word to me. Not give me neno. Natafuta mtu tu akunipatia neno. Nataka mtu uhubiri tu neno. Usinipe kitu kingine. Don't tell me the time that we entered the ministry, what was happening. Please just give me the word. Usiniambie wakati tulipokuwa na mahali pa kwenda. What is going on where? Give me the word. Nipatie tu neno. Only neno peke yake. Nataka neno peke yake. Only the word. Ninahitaji neno peke yake. A Muslim lady healed at the meeting of the Lord, one of the meetings of the Lord. Mwanadada Muislamu aliyeponywa katika moja wapo ya mikutano ya Bwana. Went to the ear of the two mega prophets. Alienda kwa sikio la manabii wawili wa Mungu. Said, please read for me the word. Akasema tafadhali nisome neno. Tamweni nani mnakumbuka sasa? Tafadhali nisome neno. The two mega prophets have always said. Manabii wa Mungu siku zote wamesema. Lord, open their eyes that they may see the word. Bwana fungua macho yao ili wapate kuliona neno. And open their ears that they may hear the word. Na usifungue masikio yao ili wapate kulisikia neno. It's always about the word. Huwa ni neno tu. Did we put Luke 16:17? Yeah, tumeweka Luke 16:17. It says, inasema, it is easier for heaven and earth to pass than one title of the law to fail. I've no time to explain the title. I've no time at all. Because it will take me long, Pauline. I will not even move. Inasema if I begin talking about titles and jots. Itanichukua muda mrefu sana ikiwa nitaanza kuongea kuhusu nta na yodi, lakini inasema katika Luke 16:17. Title is actually the difference between beth and kaf. Those who know the letters. Beth is actually round like a C, but kaf has a little corner down here. That corner is called title. Come so on. It says, inasema, it is easier for this heaven that we hear is here, up here, and also the up that we have seen all through, it is easier for it to go. But that little title, that corner of calf that separated from birth cannot pass. Anasema kwamba ni vepesi zaidi kwa hizi mbingu ambazo tunasikia ziko hapa chini na inchi ambayo tumeiona hapo hapa ya kwamba ni rahisi ipite, lakini neno la Mungu nukta ama hata yodi haiwezi ikapita hiyo kidonda ambayo mnaona hapo chini. That stroke, I think that's the way NIV calls it, the stroke of a pen, that little corner, because Beth is it's C like this. Hiyo kona kidogo. Calf as a little. Do I have Zion Raju people here? Yeah, niko na watu wa Zion Raju. You must have seen it. Or you go back and look at it. Lazima mliona kama wewe utafute. There is a small corner down here. Mara calf iko na alama kidogo. That is the only thing that makes calf different from Beth. Na hiyo tu ndio inatofautisha calf na Beth. Hiyo tu alama kidogo hiyo. That is what is called title. Anasema kwamba hiyo ndio inaitwa nukta. Somebody give to me. Mtu nipongee mkono. And that
He said that this is the Messiah talking. He said that to tell us that the word of God is so mighty, so powerful, nothing can make it fail. Nothing can happen to you that will to defeat the word. You can imagine people like Elisha, watu kama kina Elisha, the people that held on to the word, watu ambao walilishikilia neno. The guy is sick and is dying. Jamani mgonjwa na anakufa. And he's sleeping on the bed. Na amelala juu ya kitanda. But the guy is telling the king, you shoot the arrow of the deliverance of the Lord. Shoot again. The guy is finishing the enemies on the bed, my friend. Lakini mtu anakufa. The word. Anawamaliza maadui wa Mungu kwa sababu ya nguvu za neno. In other words, when you have the word, no sickness can bring you down. Kwa maneno mengine ukiwa na neno hakuna ugonjwa unaweza kukuweka chini. You will not reach a level useme jamani wapendwa nimegongwa. Huwezi kufika mahali useme jamani wapendwa I've been hit. Pray for me. Those who come to bring you oranges in the hospital, you will be telling them, shoot the arrow. And then you tell them, the arrow of the deliverance of the Lord. Wale ambao wanakuja kuleta machungu hospitalini utakuwa unawaambia fiatueni mshale wa ukombozi wa neno la Mungu. Okay, Psalms 12:6. Zaburi 12 mstari wa 6. And then Psalms 119:105. You only read 12:6 and then we read that area. Tutasoma tu 12:6 alafu tuachane na hapo. Karibu sana Skof. Psalms 12:6. Zaburi 12 mstari wa 6 anasema, the words of the Lord are pure words. Maneno ya Bwana ni safi. As silver tried in the furnace of the earth, purified 7 times. Kama vile fedha ilivyojaribiwa kalibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara 7. Let me put it simpler for you. Acha niweke kwa urahisi kabisa kwa sababu ile anachosema ni the word of God has passed all types of experiences. There is no experience you will have that is beyond the word. If you are looking for experience, take the word. It has enough experience. Neno la Mungu limepitia kila kitu. Hakuna ujuzi ambao utakuwa na ambao umepita neno. Kio unatafuta ujuzi, tafuta neno la Mungu. Because sometimes people will tell you, ah, wewe bado ni mdogo, usiongee hivyo. Wakati mwingine people will tell you, you are still young. Don't do like that. No, kijana, wait. Mama, bado uko young. You know, young man, young lady, you are still young. Take the word. It already has enough experience. Chukua neno tayari lina ujuzi wa kutosha. Even if you have the word, we still have more experience. Hata so kipo, just take the word. Hata ukipewa miaka milioni moja, neno la Mungu bado lina ujuzi wa kutosha. Hivyo lishike neno, unapotafuta hekima. They ask you, how did your grandfather used to do it? Wanakuuliza babu yako alikuwa anafanyaje? The David says, Daudi anasema, because of your word, kwa ajili ya neno lako, more knowledge than the ancients. Nina ujuzi zaidi kuliko wazee wa kale. Because of your word. Kwa ajili ya neno lako. My word has made me wiser than my enemies. When you have the word, even the enemies, you'll be able to dodge them always. Neno lako. Neno lako limenifanya mwenye hekima kuliko maadui yangu. Ukiwa na neno la Mungu utaweza hata kuwaepa maadui yako kupitia kwa neno la Mungu peke yake. So I read all that. Kwa hivyo nimesoma yote. To tell us the importance. Ili kutuambia umuhimu. Why I said that Mark 4 is very key. Kwa nini nilisema kwamba Marko 4 ni nyeti kabisa? And there's so much we can say about the word. Na kuna mengi sana ambayo tunaweza sema kuhusu neno. Remember, the word is healing. Kumbuka neno ni uponyaji. Because he sent his word and he healed them. Maana alituma neno lake likawaponya. So if you want healing, it is the word. Kwa hivyo ukitaka uponyaji ni neno. And many of you should by now know. Na wengi wenu mnafahamu hii mnajua kwamba the healing that you see in the meetings of the mega prophets. Kwamba uponyaji ambao mnaona katika mikutano ya manabii wa kuzaliwa. They are done by very simple words. Zinafanywa kwa maneno rahisi kabisa. I went to heaven and I was given the leaves of life. And the fruit of the tree of life, and I came with them, and the Lord said, this is for the healing of the nations. Those words are the healing, hallelujah. Nilienda mbinguni nikapewa majani ya mti uzima, nikaambia kwamba haya majani ya mti uzima. Those were not the words of a man, those were the words of God. Uponyaji ni katika ile neno, kuonyesha kwamba hayakuwa maneno ya mwanadamu bali yalikuwa ni maneno ya Mungu. Everything kila kitu is in the word. Iko katika neno. Wisdom is in the word. Hekima iko katika neno. Deliverance in the word. Ukombozi ndani ya neno. The Bible says, Biblia inasema, cast out demons with his word. Walikemea mapepo kwa neno lake. He didn't sit on the chest of people for 10 hours and then say total deliverance. Hakukaa kwa vifua vya watu na kusema total deliverance. Hakufanya hivyo. He didn't do those things. Hakufanya hivyo vitu. Just by the word. Kwa neno tu.
And we have one that has appeared. Na tunaye mmoja ambaye ametokea. But just on the speakers like this. Ambaye kwa maspika tu hivi. All demons go away. Mapepo yote wanaenda. By the word. Kwa neno. By the word. Kwa neno. So, kwa hivyo, we have read the whole chapter of Mark. Tumesoma fungu zima la Marko. Allow me now to begin the work. Niruhusuni sasa nianze kazi. Mark chapter 4. Marko mlango wa 4. We found out. Tulegundua. That the sower went out to sow. Kwamba mpanzi alitoka kwenda kupanda. And I've said before. Na nimesema hapo awali. That if you look at the way this guy is sowing, you can see that he was just scattering seed. Kwamba ukiangalia jinsi huyu mtu alikuwa anapanda, unaweza kuona kwamba alikuwa anatawanya tu. On a ground that has not been plowed. Katika ardhi ambayo haijalimwa. That was the form of cultivation that used to happen. I also saw it happen when I was young. They used to scatter seed in our village like that. Hiyo ndio aina ya ukulima ambayo ilikuwa inafanyika. Then they later on come with a jembe and then now as they dig it, then the seed go down. Alafu walikuwa natawanya tu mbegu, alafu baadaye wanakuja na jembe wanalimalima wakilima hivyo, alafu mbegu inaingia ndani ya udongo. And so he says as he was sowing the seed. Kwa hivyo anasema alipokuwa akipanda mbegu. Allow me please. Mylene, we talked about the parables and things. We cannot go there. Mylene tuliongea kuhusu mifano na mambo mengine. We will not try, we are stuck. Tukijaribu hiyo tutakwama. So just allow me to run to this. Kwa hivyo mniruhusu tu nikimbie kwa hiyo. There is so much we can take verse by verse and spend the whole time in it. Maana kuna mengi sana tunaweza chukua mstari baada ya mwingine tukitumia. The reason why he entered this the sheep and the goat caught in the sea, it was because he was giving himself security. The word of God must be secured. The word of God needs a gun at the door. Swala ya kwamba aliingia ndani ya mashua alafu akaingia ndani ya bahari ilikuwa ni maana yake usalama. Maana yeah. Neno la Mungu lazima lilindwe kabisa. Lazima kuwe na bunduki kwenye mlango. So that the vultures don't attack the word. Ili kwamba wale kunguru wasilivamie neno. So that's why he went to the sea. So now the people are in the other place because you can be sure. Kwa hivyo ndio maana Pharisees were there wakabaki pale. With the soldiers. They always went to his meetings to arrest him. Unaweza kuwa na hakika kwamba Farisayo walikuwa pale na mafarisayo siku zote walikuwa na. Whenever Jesus went there, Pharisees sent people there. Kila wakati Yesu alienda mahali walikuwa wanatuma maaskari pale pia. And also people with the listening skills to hear if he's going to blaspheme. Na pia watu wenye masikio ya kutega kabisa wasikie kama anaenda kukufuru. You can be sure, and there were people also who were carrying weapons. Na kulikuwa na watu pia ambao walikuwa wanabeba silaha. So security was to get in the ship. And then the multitude is there. If you can reach the Lord, go through the water. Kwa hivyo salama ilikuwa ni kuingia ndani ya meshua alafu kuingia ndani ya bahari. Kama unaweza mfikia Bwana basi pitia ndani ya maji. For us today we secure properly the two mega prophets. Wetu sisi sisi tunawalinda, tunawalinda vilivyo manabii wawili wa Mungu. And we have no regrets. Na hatujuti hata kidogo. Because this word has helped us. This word must be secured. Kwa sababu ili neno limetusaidia, neno hili limetusaidia. Hatuwezi kuachia wanyang'anye. And people who want to bomb them, they burn their cars. Watu ambao wanataka kuwalipua na bomu kuchoma magari. Burn them. You burn us first before you burn them. Unawazingira kabisa, unatuchoma sisi kwanza kabla wachome manabii wa Mungu. It is biblical. Ni Biblia. It is in the Bible. Iko ndani ya Biblia. And then, alafu he taught them many things by parables. I told Mylene last week. Aliwafundisha kwa mfano, niambia Mylene. Sababu ni kwa nini alikuwa anafundisha kwa mifano? He taught them by parables because aliwafundisha kwa mifano kwa sababu they had not been listening to the word. Wali he was dealing actually we can't go there. It will be too how long in Mylene just talk about that. 3 hours or what? Yes, just talk about why he taught by parable. Tulichukua karibu masaa matatu tukiongea kuhusu kwa nini alikuwa anafundisha kupitia kwa mifano. Because kwa sababu somebody says, is it Isaiah? Isaiah says, please, I'm sending you to these people, you go to them. But these are people who they are used to miracles. Isaiah anasema anatuma na ambaye anakutuma kwa watu, lakini hawa ni watu ambao wameshazoea miujiza. They will see a miracle but it will never change. Wataona muujiza lakini hautawahi kuwabadilisha. They will never take the word that has brought the miracle. Hawatawahi kulishika lile neno ambalo limeleta muujiza. Their hearts are fat. Anasema kwamba mioyo yao imenenepa. They are being fattened for slaughter. Wananoneshwa kwa ajili ya machinjo. So go to them. Kwa hivyo waende. If they are already being taken to the slaughter, why go to them? Kama tayari wanapelekwa kwa machinjo, basi mbona kuwaenda? It is a final appeal. Ni wito wa mwisho wa kujaribu. But adventure, they will accept this. Endapo watakubali hili jambo. So that's why he went to them with parable. Kwa hivyo ndio sababu aliwaenda kwa mifano. But again, that's a long story. You go to Mylene next last week and then here. Lakini hiyo ni hadithi ndefu kabisa. Ukitaka urudi Mylene kijana. I can't really do that. So now. Rudia sasa. And then halafu, I know deputy is telling me please try. No, ninajua ananiambia jaribu lakini hapana. I will get stuck. I will not even preach. Nitakuwa hata sitahubiri. But now, lakini sasa, then we talked about hearken behold,
Alafu tukaongea kuhusu tazama sikiliza. And the people of men know. Na watu wa madhabahu makuu wanajua. Sometimes I get it better in King James. Wakati mimi naipata vizuri kabisa katika tafsiri ya King James. Hark and behold. Hark and means listen. Anasema sikilizeni. Behold means see. Tazama manake ona. So he used two things. Kwa hivyo alitumia mambo mawili. He said listen and see. Alisema sikiliza alafu tazame. But hark is not just listen. Lakini sikiliza si kusikia tu. No. Hapana. That's why he did not say listen. Ndio maana hakusema sikia. That's why he put the word hearken. Ndio maana akaweka neno sikiliza. And for the people who have been at the main altar. Na watu ambao wamekuwa katika madhabahu makuu. I said we have these policemen, they are in a parade in the morning. Nilisema kwamba tuna hawa askari wako katika gwaride asubuhi. They have marked left, right. Wamepiga gwaride wamefanya kushoto kuja. They are standing there before the commander, they have guns. Wamesimama pale mbele ya commander wako na bunduki. And now it is time to deploy. Na sasa ni wakati wa kutumwa kazi. So the commander is deployed and they are very keen. Everybody is listening to his particular place. Kwa hivyo commander anawatuma na kila mtu ametega sikio kabisa anasikia ni wapi anatumwa. What those people are doing is called hearkening. Kila ambacho wale watu wanafanya inaitwa kutega sikio. Meaning they are listening with the intent to go and manake wanasikiliza wakiwa na nia kwenda kutenda. So that is different from listening. Kwa hivyo hii ni tofauti na kusikia. Maana wakati yes, unasikia lakini utendia unasikia. But hearkening means you are listening, the intention is to take it and go do it. Lakini kusikiza kwa manakini manake unasikia na kutenda. Please hearken and then do what? Use your eyes. Kwa hivyo Masia anawaambia kwamba tafadhali sikilizeni alafu tumieni macho yenu. Because the full gospel. Kwa sababu injili kamili. Don't worry about people calling themselves we are the full gospel church. Usijali kuhusu watu kujiita eti sisi ndio kanisa la full gospel. The full gospel. Injili kamili. Is the gospel that Christ gave to the disciples. Ni injili ambayo Kristo aliwapatia wanafunzi. Is the gospel. Ni injili. Where they see the miracle. Ambapo wanaona miujiza. And hear the word that has brought the miracle. Na wanasikia kazi neno ambalo limeleta miujiza. If you don't see the miracle and only hear the word, it is not full. Usipoona miujiza na usikie tu neno peke yake haijakamilika. That is why. Hiyo ndio sababu. When Peter and his crew are accused. Wakati Petro na mwenzake wana kushtakiwa. And they have been told, who told you to speak about this matter? Na wanaambiwa ni nani kawaambia muongee kuhusu hapa? Who told you to talk about this Jesus? Ni nani aliwaambia muongee kuhusu Yesu? Peter answers and says. Petro anajibu na kusema. You people choose what you think is right before the Lord. Yinyi watu chagueni mnaloona kwamba ni nzuri mbele za Mungu. But as for us. Lakini sisi we cannot stop proclaiming the things that we have seen and we have heard. Hatuwezi acha kutangaza mambo tuliyoona na kuyasikia. Full gospel, you must see it in action. Injili kamili. You must hear it and see it. Lazima usikie na uione katika matendo. Lazima uione. That is the full gospel. Hiyo ndio injili kamili. And so, that's why he tells them, hearken, behold. Ndio maana anawaambia sikilizeni tazameni. When he was giving them the full gospel. Manake alikuwa anawapatia injili kamili. Even when John the Baptist sent people, remember? Hata wakati Yohana Mbatizaji aliwatuma watu mnakuta. Christ told them. Kristo aliwaambia. Go back to John the Baptist. Rudieni kwa Yohana Mbatizaji. And tell him the things that you have done what? Na mwambie kuhusu mambo mliyoyaona. And also you have done what? Na pia mmesikia. That is why he said hearken and behold. Hiyo ndio sababu alisema sikilizeni tazameni. And then. Halafu. He says, anasema, there went out so and it came to pass as he sowed some seed fell by the wayside, and the fowls of the air came and devoured it up. Mpanzi alitoka kwenda kupanda na alipokuwa akipanda mbegu zingine zilianguka kando ya njia. So this is the first seed. Kwa hivyo hii ni mbegu ya kwanza. And I want you to know also. Na ninataka ujue pia. Those who have their aerials up already. Kwa wale ambao aerials zao ziko juu tayari. I want you to know. Ninataka mjue. That this also shows the chronology of the devil's schemes. Hii pia inaonyesha mfululizo wa njama za adui. So read it with your heart also. Kwa hivyo uisome na moyo wako pia. It shows how the devil deals with people. Inaonyesha vile shetani anafanya na watu. Because you will see he begins a process. Maana unaona anaanza mchakato. If he fails, he doesn't go and say I'm defeated. Akishindwa haendi na kusema nimeshinda. He goes and plans again and comes with a harsher. Anaenda na anapanga alafu anarudi tena na ingine kali zaidi. He comes again with a harsher. That was you see in this story. Akikosa kufaulu anakuja na ingine kali zaidi. Ndio maana unaona. The Lord also wanted to show them the plans, how the devil does his things. Bwana pia alitaka kuonyesha vile adui anafanya vitu vyake. Are we there? Tuko pamoja. And so, kwa hivyo, he said some seed fell by the wayside. Anasema mbegu zingine zikaanguka kando ya njia. The fowls of the air came and devoured it up. Ndege wangani wakaja. And the Lord explains that the fowls of the air, these are they where the word is sown, but immediately it is sown. Immediately it drops like this. The Satan himself, Satan comes and takes away the word. Na Bwana anaeleza hao ndege wangani kwamba ni wale ambao neno linapopandwa punde tu likipandwa hivi shetani anakuja na kuchukua. Kwa hivyo swali ndio ile.
What does Satan know about the word that we don't know? Je, shetani anajua nini kuhusu neno ambalo sisi hatujui? Why is it that he rushes to take it? Because the Bible says immediately. How long is immediately? Kwa nini anarusha sana kulichukua? Maana Biblia inasema mara. How long is immediately? Hiyo mara, hiyo punde, hiyo mdagani. Ni saa hiyo hiyo. Why does he come for the word instant? Kwa nini anakujia neno saa hiyo hiyo? Before this guy has a chance even to take it. Kabla ya huyu mtu hata kupata nafasi ya kulishika. He says, by the way, he said. Anasema kambi ya njia. Manake imeandikwa. The word of God must be hidden. Kwa maneno mengine neno la Mungu lazima lifichwe. This one was exposed. Lakini hii imeandikwa. Number two, it is put on the way he said, the prayer, the popular, is being compared by the popular opinion. Ambapo ya pili ni kwamba imewekwa kambi ya njia ambapo inalinganishwa na maoni ya watu. Argument comes and they say, now please, sasa tutaka kuongea, lakini hapa, sasa msilete Biblia. Mabishano inakuja alafu anasema sasa kwa sababu ya hapa msilete Biblia. Meaning they want to put it also come, just make the Bible be like other words. Manake wanataka pia ufanye Biblia kwa kama maneno mengine kando ya njia. If you are very keen, kama wewe ni makini kabisa, you must have realized that the two mega prophets of the Lord are trying to make sure that the church of the ministry of repentance and holiness is not just a church but a different church. Lazima. I know for us we want people to look at it like another church. The church of the ministry of repentance and holiness is not another church. It is a separate church, a different church. Lazima umetatua ya kwamba manabii wa Mungu wanang'ang'ana kabisa kuhakikisha kwamba ile kanisa ni tofauti na lingine, ingawa hata lifanana na lingine lakini ni tofauti kabisa. I know so much backsliding nowadays. Ninajua kwamba kuna kuanguka kwingi kabisa siku hizi. Because even when you look at the way the two mega prophets of the Lord raised this church, hata ukiona jinsi ambavyo manabii wa kuzaidi wa Bwana waliinua kanisa, even the dressing is different. Hata mavazi ni tofauti. That alone is supposed to be a statement to the other people that look, even their dressing is different. This is not like us. Hiyo peke yake inafaa kuonyesha watu wengine kwamba angalia hata mavazi yao ni tofauti. Hawa si kama sisi, hawa ni watu tofauti. But today you are going back to Egypt. Lakini siku hizi mnarudi Misri. Because you want the church of the two mega prophets to be seen just as another church. Bana mnataka kanisa la nabii fanana na kanisa lingine. Na ile hali kwao hili kanisa ni tofauti. Should not be treated like, you know, there is another, oh, we have churches here. No. Alifai kushughulikiwa ni kana kwamba unajua tuna makanisa hapa. Hapana. But you see, tunaogopa kuchapwa. Lakini unaona tunaogopa kuchapwa. So we are afraid of being beaten. Very soon utapata some of our pastors who are joining even pastors fellowship. So very soon you'll find even you'll some of our pastors joining the pastors fellowship. You'll be shocked that they go to pastors fellowship and they pray with the Hindus. Utashtuka kwamba wanaenda katika shirika za chama. The two mega prophets are there. So everything is okay. Kwa hiyo I know as long as the two mega prophets are alive and they are still here, that everything will be okay. Mimi najua kwamba mradi manabii wa Mungu wako hapa na bado wako hapa, basi kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. But if you look at us, even in Uasin Gishu, lakini You want it to be known. Unajua sisi ni kanisa kama nyinyi. We are not. Unataka ijulikane kama unajua sisi ni kanisa kama nyinyi. Hapana, sisi sio. This is the church of Elijah. Hili ni kanisa la Elia mwenyewe. Yes, where signs and wonders abound and God has removed those wonders from all the other churches and gave it only to the church of the mightiest prophet of the Lord. Mahali ambapo miujiza na ishara ni mingi kabisa na Bwana ametoa katika makanisa mengine na kapia manabii wao wakuza ili peke yake, hakuna kanisa si kama zile zingine, hakuna. If you belong to the church of the prophet, your dressing must be different. Kama wewe ni wa kanisa ya manabii, basi mavazi yako lazima yawe tofauti. If you look like the others, you don't belong here. Kama unafanana na wale watu wengine, wewe sio wa hapa. Did we greet each other? Tumesalimiana. Yes. Ndio. So he says. Kwa hivyo anasema. It was not hidden. Haikuwa imefichwa. So the Satan comes immediately. Kwa hivyo shetani anakuja mara. As you're playing with the word. Wakati unacheza cheza na neno. The devil knows the value of that thing you're playing with. Shetani anajua thamani ya hicho kitu ambacho unacheza nacho. That's why Jesus says somewhere. Ndio maana Yesu anasema mahali pengine. Take heed how you meet it. Angalieni jinsi mnavyolipima. Because measurement is about value. Maana kupima ni kuhusu dhamani. Be careful how you value the word. Uwe mwangalifu jinsi unavyolidhamini neno. The amount of value you attach to the word is how the word will work for you. Kwa sababu kiasi cha dhamani ambalo unaweka kwa neno ndio vile neno litakufanyia kazi. And when you value it, na ukilidhamini, more shall be given to you. Utapewa hata zaidi. But he says, lakini anasema, but to him who does not value the word, lakini yeye asiyejua, even the little revelation he had will be taken away. Somebody who used to know God very much, all of a sudden, siku hizi naona navaa tu shaba la baga la wenye, wale ambao walilia na gunia, unaona siku hizi hata wananunua check shirts. Hata ule funuo kidogo aliyokuwa nao anakosa. Na sweta hizi za watoto, hizi za kuonyesha tumbo hizi. Mchungaji anatembea nayo atanasema Bwana asifiwe. Asifiwe nani?
it is going to be different. Itakuwa tofauti. And I told my driver, today I just want to make sure that I have enemies in Cheremei. Na nilimwambia dereva wangu leo nataka tuhakikishe nina maadui. I want to make more enemies because so many people are my friends. I'm not happy. Nataka niwe na maadui wengi maana watu wengi sana rafiki zangu na sifurahii hivyo. I want people who will say, don't give that person even sadaka. Nima eh, tuone hiyo kichwa yake ngumu kule. Nataka watu wanasema usimpatie mtu sadaka tuone kama atakula kichwa yake ngumu. Natafuta watu kama hao. Because the God of the two mega prophets is faithful. Bana Mungu wa manabii wa kuzidi sana Bwana ni mwaminifu. Si ni kweli? Hata ndio sababu mmenona. Sababu ya uaminifu wake. So listen to me. Kwa hivyo nisikilize. So he says. Basi anasema. Some seed fell by the wayside. Begu zingine zilianguka katika njia. Came and devoured it. Ndege wangani wakaja na kulila. And then I'm rushing very much. Alafu nakimbia sana. So we checked. Kwa hivyo tukachunguza. I decided to check the fowls of the air. Maana nilijaribu kutafuta. Je, these are not good fowls. I know they are good fowls. Hawa si ndege wazuri. Najua kwamba kuna ndege wazuri. But these are bad fowls. Lakini hawa ni ndege wabaya. So I decided to look for another bad fowl. Kwa hivyo nikaamua kutafuta ndege mwingine mbaya. And I found it. Na nikampata. In the book of Genesis. I'm not going to read it now, please. Kwenye kitabu cha Mwanzo sitaisoma saa hii. Where Joseph is in prison. Ambapo Yosefu yuko gerezani. With these two people who are serving Pharaoh. Na watu wawili ambao walikuwa wanamhudumia Farao. And then. Alafu. As they are serving Pharaoh. Wanapomhudumia Farao. Each of them has a dream. Kila mmoja wao ana ndoto. But one dreams of carrying bread that he takes to Pharaoh. But the fowls of the air are doing it. Are eating it. And we found out that was the spirit of death. Na mmoja anaota kwamba amebeba mkate kichwani na ndege wangani wanakuja na kuzila. Tukagundua kwamba hiyo ni roho ya kifo. So we found out. Kwa hivyo tukagundua. That actually this Satan that comes immediately to take the word is actually the spirit of death sent to take away the word, so you never get life. Ya kwamba hii roho ambayo you will not enter life. Huyo ambaye anakuja kulichukua neno mara unapolinapotumwa, huyo ni roho ya mauti ambaye ametumwa ili kwamba uweze kukosa uzima, usipate uzima wa kweli. We checked for it again. Tukaitafuta mara tena. And we found it again in the book of Acts. Na tukaipata tena kwenye kitabu cha Matendo. Where Paul is preaching the whole night. Ambapo Paulo anahubiri usiku kucha. And this young man has come because he wants to hear the word. Na huyu kijana amekuja kwa sababu anataka kusikia neno. And he sits by the window. Na anaketi kando ya dirisha. And it is so funny, somebody sleeping by the window on a floor. Ni ajabu kabisa kwamba mtu analala kwa dirisha kwenye jengo la ghorofa. That must be Satan. Hiyo lazima ni shetani. To make sure that he doesn't get a single word. Kuhakikisha kwamba hashiki neno hata moja. If you're going to get the word, it's going to be a fight. Kama utashika neno lazima itakuwa vita. Then so these guys, we know Uticus, right? Unajua Utico. Alilala. And you know what happened? Na unajua kilichotendeka? Death occurred. Kifo kilitendeka. Death occurred. Kifo kilitokea. And immediately there was sorrow in the church that was being prepared because Paul was leaving the following morning. Na hapo kulikuwa na uzuri kwa kanisa. Kanisa ambalo lilikuwa linaandaliwa sasa, Paul alikuwa aondoke asubuhi sasa akaleta. And I remember I also said. Na nakumbuka pia nilisema ninapoachana na hapo. Be careful. Uwe mwangalifu. When surely you had a good sleep at night. Wakati hakika ulilala tu vizuri usiku. And then when the word begins like this you are sleeping. Alafu neno likianza tu hivi unalala, jihadhari kabisa. You may be dealing with the spirit. Unaweza kuwa unakabiliana na roho chafu. Be careful. Jihadhari. And that spirit may have been sent to make sure you don't pick a single word. Na huyo pepo huenda akawa ametuma kuhakikisha kwamba usishike hata kimoja. Maana the devil knows the value of the word. Shetani anajua kwamba ukishika anajua thamani ya neno. Anasema hapo na hapo. Instantly. Saa hiyo hiyo. And so, kwa hivyo, then we looked at the second one. Alafu tukaangalia ya pili. Where we now are. Ambapo sasa tuko. Some fell on stony ground. Nyingine zilianguka kwenye ardhi. Where it had not much earth. Ambapo hakuwa na udongo. And immediately sprang up because it had no depth of earth. Na hapo ikachipuka maana haikuwa na udongo. But when the sun was up it was scorched and because it had no root it withered away. Lakini jua lilipowaka likaungua kwa sababu alikuwa na mizizi ikajikuta. So this is going to be our study for today. Kwa hivyo hili ndio linaenda kuwa mafundisho yetu ya leo. We have no time to talk so much. I mean for the people of main altar, I know just that first one, I think we took two Sundays just talking about the seed that fell by the wayside. Kwa watu wa madhabahu makuna fikiri tulichukua majumapili mawili tukiongea tu kwa ile mbegu iliyoanguka kando ya njia. Because I want to just hone in on this. Lakini hatuwezi kwa sababu nataka sasa nilete tu. I just want us to dissect this. What was the Lord talking about? Ninataka tuchambue tu hii sasa. Bwana alikuwa anaongea kuhusu. Remember the Lord himself says in this parable. Kumbuka kwamba Bwana mwenyewe anasema katika mfano huu. Later on when the disciples ask him. Baadaye wakati wanafunzi wanamuuliza. Tell us the meaning of that parable. Tuambie maana ya huo mfano. And then he rebukes them. Alafu anawakemea.
he says, anasema, if you can't understand this, kama hamuwezi kuelewa, how will you ever understand other parables? Basi mtawezaje kuelewa mifano mingine? You know what the Lord is saying? Kwa maneno mengine Bwana anasema, this parable is the key to understanding all parables. Huo mfano ndio funguo wa kuelewa mifano mingine yote. Hiyo ndio anasema. So this parable is key. Anasema ndio sababu mfano ni muhimu. If you can't understand this, anasema kama hamuwezi kuelewa, how will you understand the rest? Basi mtawezaje kuelewa zile zingine? And so, kwa hivyo, in the explanation of this, katika maelezo ya hii, in the explanation of this, katika maelezo ya hii, he says in verse number 16, anasema katika mstari wa 16, he says, and these are they likewise which are sown on stony ground, who when they have heard the word, immediately receive it with gladness, and have no root in themselves, and so endure but for a time. Afterward, when the affliction and all persecution ariseth for the word's sake, immediately they are offended. Kadhalika na hawa ndio wale wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki na udhia kwa ajili lile neno, mara hujikwaa. So we are going to look at this for the next 52 minutes, then we'll have a break. Kwa hivyo tunaenda kuangalia hii kwa dakika 52 zijazo, alafu tutakuwa na pumziko. And then we'll come back after the break and finish. Tutarudi baada ya pumziko kisha tumalize. But listen. Lakini sikiliza. He says, anasema, number one, ya kwanza, this seed here, hii mbegu hapa, this particular seed, hii mbegu hapa hii, it fell on a stony ground. Ilianguka kwenye udongo wenye mwamba. Meaning, manake, there was earth. Kulikuwa na udongo. But underneath the earth, there was stone. Lakini chini ya udongo kulikuwa na mwamba. And he says, na anasema, immediately it sprang up. Punde tu lilipochipuka. Because it did not have much earth. Kwa sababu haikuwa na udongo wa kutosha. But when the sun came up, lakini jua lilipochomoka, it dried. Ikakauka. So in this seed here, kwa hivyo katika hii mbegu hapa, you can say on face value, unaweza kusema kwa kuangalia tu na juu, that the problem was the sun. Kwamba shida ilikuwa ni jua. But today we are going to find out the problem is not the sun. Lakini leo tutagundua kwamba shida si jua. When this seed was put on the ground, wakati hii mbegu iliwekwa kwenye ardhi, the Messiah now explains. Masihi sasa anaeleza. And he says, na anasema, they received the word with joy. Wao ulipokea neno kwa furaha. He says, when they have heard the word, anasema wakisha kulisikia neno, immediately receive it with gladness. Punde wanalipokea kwa furaha. When they receive the word, wanapopokea neno, there is an immediate joy. Kuna furaha ya hapo na hapo. Which I think is okay. Ambaye nafikiri ni sawa hiyo. There are immediate things that happen to us when we are born again. Kuna vitu ambavyo hututendekea ghafla wakati tunaokoka. Is it not true? Yes, ni kweli. Yes. Ni kweli. Because we sing, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. And so I sing, hallelujah, Jesus set me free. So when that just the fact that Jesus has set you free makes you glad. Kwa hivyo swala tu kwamba Yesu amekuweka huru inakufanya unakuwa na furaha. Maana watu naimba nimefurahi kwamba Yesu ameniweka huru. You are in the meeting of the two mega prophets. Somebody told you about it and you are suffering. You have HIV and then you go to the meeting and you go back to the doctor. You have no HIV. That is thing that makes you glad. Ulikuwa na kwa mkutano maana pia kwa na mtu alikwambia kuhusu alafu kaudhuria alikuwa na shida labda alikuwa na virusi vya ukimwi na kurudi na kuona kama hauna virusi vya ukimwi. Lazima uwe na furaha. You have been delivered. Maana umekombolewa. You know sometimes. Najua wakati mwingine. You are bothered so much. Uliavya mimba sana. Until when you go to sleep children are crying in your ear. Hadi unapoenda kulala watoto wanalia kwa masikio yako. So you can't sleep. Ewe wezi lala. Then Jesus saves you like this. Alafu Yesu anakuokoa tu hivi. You sleep like a baby. Unaanza kulala kama mtoto. That must make you glad. Hiyo lazima ikufanye furahi. Yes. Ndio. The fact that you used to run around with women and with men and then all of a sudden nowadays you just go to church and you have a peace that nobody understands. That
that must make you glad. Wale kwamba ulikuwa unakimbizana na wanaume na wanawake alafu sasa umekuja kanisani uko na amani ambayo huwezi kuelewa hiyo lazima ikufanye ufurahi. So there are reasons to be glad immediately. Kwa hivyo kunazo sababu za kufurahia ghafla. But what the Lord is saying. Lakini kile ambacho Bwana anasema. In that gladness. Katika hiyo furaha. Don't forget. Usisahau. You will be tested. Utajaribiwa. That was the problem here. Hiyo ndio ilikuwa shida hapa. If you ask me, ukinoleza, it is okay to be glad. Ni sawa kuwa na furaha. Salvation is good. Wokovu ni mzuri. You used to have the thirst for beer all the time. Ulikuwa na kiu ya pombe kila wakati. All the time the thirst for beer. Kila wakati una kiu ya pombe. The thirst for beer. Kila wakati una kiu ya pombe. All the time the thirst for beer. Kila saa una kiu ya pombe. You used to have that thirst. Ulikuwa na hiyo kiu. And so, alafu, all of a sudden, ghafla binvo, the thirst is gone. Kiu kimeenda. You used to drink beer and then you sleep on the drain and then you pee on your trouser and your clothes. Pombe hadi unalala kwa mtaro mpaka unajikotolea kwa longi. Sometimes the family has to come and carry inabidi familia wakuja kubeba wakupeleka nyumbani. Your children are told, nani mzigo yenu iko kwa mtaro pale, leteni nyumbani. Watoto wenu watotoa kwa nambiwa. And then all of a sudden, now you are born again, you are clean, you are now okay, you can reason with that makes you glad. Alafu ghafla binvu sasa umeokoka uko sawa unaweza fikiria na watu hiyo lazima ikufurahishe. Lazima ikufurahishe. That makes you glad. Hiyo ni lazima itakufurahisha. That makes you glad. Hiyo itakufurahisha. Again, that makes you glad. Hiyo ni kweli itakufurahisha. That makes you very glad. Hiyo inakufurahisha kabisa. There are things that will make us glad when you're born again. Kuna vitu ambavyo vitafurahisha wakati tunaokoka. Iko vitu. That the Lord does immediately. Ambavyo anafanya ghafla. Peace with God. Hata amani tu na Mungu. To imagine. Kuwazia tu. That the simple you. Ya kwamba wewe tu. Just the you. Wewe huyu tu wewe. But now you are a child of God. Kwamba sasa wewe ni mtoto wa Mungu. That makes you glad. Hiyo inakufurahisha kabisa. But he says. Lakini anasema. Immediately they receive the word with gladness. Punde tu wanalipokea neno kwa furaha. But the problem is this. Lakini shida ni they have no root in themselves. Hawana mizizi ndani yao. They have no root in themselves. Hawana mizizi ndani yao. And so they only endure. In fact, they are in the endured, meaning they pass through some challenges. Kwa hivyo walistahimili, manake walipitia changamoto fulani. But only for a time. Lakini kwa muda mchache tu. Afterward. Baadaye. When the real things that accompany salvation came, they were offended. Wakati mambo yenyewe ambayo yanambatana na wokovu yalipokuja walikwazika. Now. Sasa. It says here. Inasema hapa. I'm doing very well, I'm happy. Ninaendelea vizuri kabisa na furahi. It says here. Inasema hapa. They have no root in themselves. Hawana mizizi ndani yao. But they grew very fast. Lakini walikuwa haraka kabisa. But afterward. Lakini baadaye. When the sun was up. Wakati jua lilipochomoza. And he says here. Na anasema hapa. That when affliction. Ya kwamba wakati mateso. And persecution. Na udhia. Ariseth. Zinainuka. Arise. Zinainuka. Meaning they were not there before. Manake hazikuwa hapo awali. But arise now. Lakini zinainuka sasa. And na, I decided to look for persecution. Niliamua kutafuta dhiki. And affliction. Na mateso. And if you compare with Matthew 13, the same story, it talks about tribulation. Na ukilinganisha na Mathayo 13 hadithi hiyo hiyo anaongea kuhusu dhiki. So affliction, persecution and tribulation. Kwa hivyo mateso, udhia na this is what I found. Hii ndio nilikupata. Affliction is something that gives you pain. Mateso ni kitu ambacho kinakupatia uchungu. In other words, he's saying. Kwa maneno mengine anasema. Salvation will bring you pain. Wokovu utakuletea machungu. I looked at the dictionary. Nilitafuta kwa kamusi. I found out affliction is something that causes you harm. Nikagundua kwamba mateso ni kitu ambacho kinakudhuru. Meaning? Manake? Salvation will bring you harm. Wokovu utakudhuru. So those who are taught. Kwa hivyo wale walifundishwa. That when you come to Jesus, life will be nywe. Kama ukikuja kwa Yesu maisha itakuwa nywe. He is saying wait for harm. Anasema ngojea kuumizwa. Actually including physical harm. Pamoja na kuumizwa kwa mwili.
I preached to the children. Me, I knew everybody must, because the gospel is for everyone. I didn't know that our constitution says you don't preach to children. Me, I just preached. And I was in the police cells for 3 days. I was charged with abduction. You can imagine, abduction is like terrorism. Those are capital offenses. And they said, I've eaten somebody's child. Walisema kwamba nimemkula ako ndani ya tumbo yangu. And they took me to the police. Wakanipeleka kwa seli ya polisi. And I was slapped properly at the station. Nilicharazwa mkononi. I saw stars like this. Ni mpaka nikaona nyota hivi. You can see stars in the day. Unaweza ona nyota hivi mchana. If you're slapped very well. Kipigwa kofi vizuri. Now we can greet each other in the air. Sasa tunaweza salimiana. That is what I'm saying here. Hiyo ndio nasema hapa. And let me tell you. Na hata ni kwambie. Do I preach powerfully? Je, ninahubiri na nguvu? Do I preach powerfully? I got it from the police cell. Nilitoa kwa seli ya polisi. Hallelujah. Hallelujah. It says, anasema, affliction, mateso, is a state of distress. Ni hali ya kuteseka. Something that brings you distress. Kitu ambacho kinakuletea dhiki. So salvation will bring you distress. Kwa hivyo wokovu utakuletea dhiki. Mami, utafukuzwa nyumbani. Mami, you will be chased away from home. It says, anasema, affliction, mateso, is something that brings you calamity. Ni kitu ambacho kinakuletea janga. Things are happening until you don't understand. Mambo yanatendeka mpaka uelewe. Until you say, hadi unasema, Hiyo kanisa hiyo ya nabii ikae. Mimi narudi AIC. I am going back to AIC. Nilikuwa sina hizi shida. In AIC I never had these problems. Yeah, hata mama atatoroka. Aseme choose between me na hiyo kanisa. Even your wife will run away. They will say choose between me and that church. Yeah, mzee atasema, mzigo yako nimepack. Ni kanisa ama mimi? Is it the church or is it me? Calamity. Janga. Na Bwana ana expect to say hallelujah. The Lord expect you to say but hallelujah. But you cannot say that. Lakini huwezi sema hivyo. Hiyo machozi ni mingi. The tears are so many. Na Bwana anasema hiyo machozi ndio nataka. And the Lord is saying those tears are what I want. Affliction brings you grief. Mateso yanakuletea huzuni. It's a state of sorrow. Ni hali ya kuhuzunika. A state that you have lost something. Hali ya kwamba umepoteza kitu. A state of misery. Hali ya huzuni. The opposite is being comfortable. Kinyume chake ni kustarehe. Relieved. Kuwa na afueni. Joyful. Kuwa na furaha. And glad. Na kuwa na meaning, raha. Salvation will not give you comfort. Manake, wokovu hauta salvation will not give you relief. Wokovu hauta salvation will not give you joy. Wokovu hauta salvation will not give you gladness. Wokovu hauta kupatia raha. Okay. Sao. I caught you. Now you're quiet. Nimewapata. Sasa mmenyamaza. Hallelujah is now gone. Hallelujah sasa imeenda. Because you are told, kanisa ya nabii ukiingia tu hivi. Maana uliambiwa when you get into the church of the prophets. Mara moja. Immediately. Meinuliwa. You are raised. Me, I want you to be raised to face these things. Mimi nataka. Hata wewe uende ulale cell hapa. So you may also go and sleep in the cells here. Ukuje tuhubiri injili. Then you come and we preach the gospel. Sindio? Kuna mapepo mwingine you don't need. In the name of Jesus, you just need a slap of a policeman and kuna mapepo. Unarudi umekombolewa. Yes, unahitaji tu kofi ya polisi alafu unarudi ukishakombolewa. Na unahubiri injili. And then you preach the gospel. Now we can greet each other. Now. Sasa tunaweza salimiana. I came to say it. Nimekuja kusema. These are the things that come. Haya ndio mambo ambayo yanakuja. They have received the word. Wamepokea neno. Quickly with joy. Haraka kabisa na furaha. Then immediately these things begin to happen. Alafu hapo na hapo mambo haya yanaanza kutendeka. Persecution. Mateso. I found out. Nimegundua. Persecution means harassment. Mateso inamaanisha kudhulumiwa.
all the time harassment. Kila wakati unadhulumiwa. You are going to town with your long cloth and every sick woman on a miniskirt is stitching the mouth at you. That is harassment. Na kila mwanamke mwenye anaudhi na miniskirt yake anakufanyia hivyo mdomo. Hiyo sasa ndio mateso. At the college, at the school, they angalieni huyu. Katika taasisi shuleni wanasema look at this one. You are being harassed for covering yourself. Kwa ajili ya kujifunika. But you see what? Lakini unaona nini? Our ladies today in the ministry. Wadada wetu. They don't want to be harassed. Hawataki kudhulumiwa. So during the week. Kwa hivyo katikati ya wiki. The small coat. Koti ndogo ndogo. So that the tail is seen. Ili kwamba uko nyuma ionekane. Because they want to be accepted. I don't want to be rejected. Wanataka kukubalika, sasa kukataliwa, wanataka watu wanikubali. You know, if I put the jacket, immediately they know who I am. Unajua nikivaa koti ndefu hapo hapo tu watajua mimi ni nani. But if I just put a long cloth with a small coat, they can't know. That is for the students in the university. Lakini nikivaa tu nguo ndefu na koti ndogo watajua. Hiyo ni wanafunzi wa chuo kikuu. They don't want to be harassed. Hawataki kudhulumiwa. You are in the wrong place. Uko mahali pabaya. In the salvation of Christ, harassment is a must. Katika wokovu wa Kristo kudhulumiwa ni lazima. Persecution is also oppression. Mateso pia ni kukandamizwa. And you need to know. Na unahitaji kujua. Oppression is one of the tools, the major tools of the devil. Kukandamizwa ni moja wapo ya vyombo vya shetani. Actually, there are three if you want all of them. Ziko tatu kama unazitaka. The first one is oppression. Ya kwanza ni kukandamizwa. If oppression fails, kama kukandamizwa kutafaulu, then it brings in intimidation. Basi analeta kuchokozwa. If intimidation fails, akikosa kutikutishiwa, the worst state, manipulation. Ile mbaya kabisa sasa ni kuchezewa, kuchezewa tu. Which they are all in here will get them. Ambaye ziko zote hapa ndani itazipata. Not today though. Si leo lakini. They are all in this scripture. Zote ziko katika andiko hili. All those tricks. Hizo zote hizo. The enemy will oppress you for you. All this thing, the enemy, we will see why the enemy is doing. Kwa nini anakufuata hivi? What is why is he following you like this? Ni nini anatafuta? He says persecution is systematic mistreatment. Anasema kwamba mateso ni kudhulumiwa kwa mtindo. Systematic. Kimtindo. Persecution is incitement to hatred. So you being hated, your people are being incited against you. Mateso ni kuchochewa, watu wanachochewa ili uchukiwe, watu wako wanachochewa dhidi yako. They are being incited, they are being told, huyo mama amekuja kwa hii boma na kanisa nyingine ambayo haikuletwa na babu, sasa yeye aturecognize yeye. Wanachochewa, wanaambiwa this woman has come to this homestead with a religion that did not belong to our grandfather, so we are chasing her away. Shamba tutampatia ati ameenda kwa kanisa la nabii anajiita huko ati yeye ni pastor. We will not give her a piece of land. Nabii ampatie shamba. If she has gone there calling herself a pastor, then let the prophet give her the piece of land. Umenyimwa. You have been denied. Persecution is arrest. The way I was arrested. Mateso ni kukamatwa vile mimi nilikamatwa. A bit like arrest. Kukamatwa. Persecution is also imprisonment. Mateso pia ni kufungwa jela. You have not done it. Hujaifanya. But you are taken to jail. Lakini unapelekwa jela. And yet you have not slept with the wife of Potiphar. Na ilhali haujalala hata na mke wa Potifa kweli. Persecution is beatings. Mateso ni mapigo. Sometimes you will be beaten physically. Wakati mwingine utapigwa kiasilia. Especially the women. Haswa sana kina mama. Yeah, some men will beat you. Ndio wanaume wengine watakupiga. Because of that church. Kwa sababu ya hiyo kanisa. Persecution is torture. Mateso ni kutendewa mabaya, kuumizwa kabisa. Murder, the way they murdered the disciples of Christ. Kuuawa vile waliouawa wanafunzi wa Kristo. Persecution, I found out in the dictionary, is also name labeling. They give you a name. Mateso nilipata pia kwamba ni kubandikwa majina, wanakupea tu jina. And they don't give you a nice name, it's a bad name. Na wakupatii jina zuri, huwa ni jina baya. They can call you mpiga kelele. Wanaweza kuita mpiga kelele noise maker. Tanga tanga. Mtanga tanga, wanderer. He goes to the new churches. Anaendaga kwa makanisa mpya mpya. Persecution is threats being made against you. Mateso ni kutishiwa. Hostility and ill treatment. Uadui na kufanyiwa mabaya. And
persistently being annoyed. Na kukasirishwa bila kukoma. The opposite again is consolation. Kinyume chake tena ni faraja. To be reassured. Kuwa na hakikisho. To be sympathized with. Kuhurumiwa. Compassion. Kuonewa huruma. And to be shown pity. Na kuonyeshwa huruma. Meaning in salvation nobody will show you pity. Manaki katika wokovu hakuna mtu atakuonyesha huruma. Including members of your church. Hata washirika wa kanisa lako. Yeah. Ndio. Nobody will show you sympathy. Hakuna mtu atakuonyesha huruma. Nobody will console you. Hakuna mtu atakufariji. So just be like David. Kwa hivyo kuwa tu kama Daudi. When his wives and children were taken away and everybody wanted to stone him, he was the leader. Wakati then the Bible says David encouraged himself in his God. Wakati mke wake na watoto walichukuliwa kutaka kumpiga mawe, Biblia inasema kwamba Daudi alijifariji katika Mungu. Usinipate vibaya. I'm not saying that people should not help you. Sisemi kwamba watu hawafai kukusaidia. Only that you will be shocked at the time you need them, they are not there now. Vile tu utashangaa kwamba wakati unawahitaji sasa wako. And then you will begin talking stupid. Alafu utaanza kuongea kijinga. Oh, in this church there is no love. Oh, kwa hii kanisa hakuna upendo. Did you greet somebody? Umesalimia mtu? Then you go to the other church. Again there is no love and then you leave the ministry. Unaenda hiyo kanisa nyingine tena hakuna upendo sasa unaacha huduma. And you don't know it is the Lord who is dealing with you. Na ujue kwamba ni Bwana ndiye anashughulika na kufanyia kazi. But you want to look at men. Lakini unataka kuangalia wanadamu. And you can't run away from God. Na huwezi kumtoroka Mungu. Tribulation as I finish that area. Diki ninapomaliza sehemu hiyo. Good, we are doing very well. Tunaendelea vizuri kabisa. More than 30 minutes. Bado niko na zaidi ya dakika 30. Go to the break. Tuende kwa pumziko. Tribulation is a cause of great trouble and suffering. Diki ni sababu ya mateso mengi na mambo mabaya. Hardship. Hali ngumu. Meaning sometimes no food. Manake wakati mwingine hakuna chakula. You know sometimes you get in the ministry and Benhams is wearing a nice shoe and you say, mimi naenda tu hapo nitapata shoe kesho. Najua wakati mnaingia huduma na Benhams mabavu ya. You are here 5 years, my friend, no shoes. Alafu umekaa hapa miaka mitano, rafiki yangu hauna kiatu. Because you may not know. Maana uenda usijue. God deals with that differently. Mungu anashughulika nasi kwa njia tofauti. Yes. Ndio. And your calling is not my calling. Na wito wako si wito wangu. What he wants you to do is not what he wants me to do. Kila anachotaka wewe ufanye sio kila anachotaka. You are just a clay. He has to prepare you the way he wants. Wewe ni udongo, tulazima kuandae vile anataka. Yes. Ndio. I always tell people. Wani naambia watu. Not everyone should have a car. Sio kila mtu anafaa kuwa na gari. Some people must walk on foot so they are carried. Lazima watembee kwa miguu ndio wabebwe. Because some people if they get a car they will go to hell. Maana watu wengine wakipata gari wataenda jehanamu. Okay, I'm saying about things. The way you're looking at me, I'm not making you happy now. Najua vile nasema sasa. Yeah, because sometimes you think all unajua sasa kwa hapo unajua watu wako na magari ni mimi tu pastor sina gari. No, that is not true. Maana wakati mimi nafikiri John the Baptist did not have even an old bicycle. Yohana Mbatizaji hakuwa hata na bicycle. But he did his ministry perfectly. Lakini alifanya huduma yake kuanzia ukamilifu kabisa. Let us just agree. Tukubali tu. Yes. Ndio. So when some have, don't worry. Kwa hivyo wengine wakiwa nayo usiwe na wasiwasi. Don't even be jealous when they will drive around and throw mud in your clothes. Hasa usione wivu wakati wanaendesha na wanakutupia matope kwa nguo. They say, oh, he's given a car, me I'm given a leg. But sema yes, we are all moving. Amepewa gari, mimi nimepewa miguu, lakini sisi wote tunatembea. Did you greet your friend again? Mesalimia rafiki yako tena. Now very people are standing there, ndio? Eh? Yes. Because some of these things maana vitu zingine hizi become now a problem. Zinakuwa sasa ni shida. And yet you should know that God deals with you as an individual. Na unafaa ujue kama God does not compare you with me. Mungu hakulinganishi wewe na mimi hapa. According to you are you and me are me and it is you and God. And it is na kulingana na Mungu ni wewe na Mungu na mimi na Mungu kwa sisi wote. All right. Are we okay? Mafundi wa mtambo, are we okay? Thank you.
And so, let's continue. Tribulation is adversity. Tribulation is trauma. It is an ordeal, going through an ordeal. Ni shida fulani, kupitia katika shida fulani. Tribulation is a problem. Diki ni shida. A misfortune, a mishappening. Hali ambayo si nzuri. Again, the opposite is comfort. Tena kinyume chake ni faraja. Alleviation. Security. Usalama. Well-being. Kuwa na hali nzuri. Solace. Faraja. Being at ease. Kuwa na afueni. Meaning those are the things that will not come. Manake hivyo ndio vitu ambavyo havitakuja. That means. Hiyo inamaanisha. Sometimes they will lock your door. Wakati mwingine watakufungia mlango. Yes. Ndio. It doesn't mean you don't have God. Haimaanishi kwamba hauna Mungu. Endelea kuhubiri. That is part of this life. Hiyo ni sehemu ya hii maisha. Go to a jirani, a good jirani. Kama uko na mama, muende mulale kwa jirani pamoja. Enda kwa jirani mzuri. If you have a wife, you go and sleep at the neighbor's place. Yes. Ndio. Na maisha isonge. And life moves on. Mama ako hapa, tulifungiwa mlango, tukalala kwa jirani for some time. Kwani sasa mimi si mzee na yeye si mama? Am I not a man? Is she not a woman? But we have some women, they are listening to me. Just one day the door is locked. I'm sleeping outside. Lakini tuko na mama mlango kifuatu mama. After the door is locked, take the child and mama, begin to sing in the cripple has walked. A cripple has walked. Begin to sing. Mlango ukishafungwa, because now you are not singing it because of your house. You are now singing it because truly the Lord has done a miracle. Maana sasa huimbi kwa sababu ya nyumba yako. Sasa unaimba kwa sababu ni kweli Bwana ametenda muujiza. I know they don't like that kind of gospel. Ninajua wapendi injili kama hiyo wapendi. Yeah. How many times lifungiwa nyumba. You should talk mpaka maneno imeisha. Jamaa anasema no. Yako hii ni uongo mwingi sana anafunga. And I remember we used to send one of our babies, small, angepita through those nini? Hizo bars za dirisha. Kwa sababu sisi ni wakubwa tuwezi pita, so tunasukuma enda. Mama anamwambia lete nguo fulani, analeta kitu kingine. So tutafanya tu round hivyo mpaka baadaye ataleta. Na Yesu bado ni Bwana. Na Yesu bado ni Bwana. Watu wa mama wataoni. Wa mama siku hizi, hii yenye hata even when you want to get married, first of all they want to know how much money do you have. Hata ukitaka kuoa, wanajua kwanza uko na pesa kiasi gani. Wanaangalia suti yako. Now tell me you have married a suit man. Sasa niambie umeoa mtu wa suti. And then unfortunately the job has gone. Alafu bahati mbaya kazi imeisha. What do you do now? Utafanya nini sasa? That's why you hear divorce. Ndio maana unasikia talaka. I'm telling you the truth. Our ladies, they marry what the man has, not the man. Ninakwambia kweli wasichana wetu wanaoa kile ambacho mwanaume akonacho, si huyo mwanaume. That's why hawezi kulala nje for days. Ndio maana they can't go hungry for 2 days. Anasema mama yangu wako aliniita kidogo niende nimuone. Na asemi tuende na wewe. Na asemi let's go together with you. Aliniita peke yangu. Nasema she just called me alone. Sema mtu hawezi kukaa kama hali kama hapa. Sema somebody cannot live in such a place. There's mwana no food. Mwanaume anakuangalia tu. Na man is just chakula. Looking at you and there's no food. Ameenda ametafuta kazi, amerudi bure. Uwanja umeharibika. He has gone to look the for a world job has that has come back. Bad. The earth is bad. Bad, bad, bad. Dunia ni mbaya mbaya kabisa. Ameenda kusema kila kitu. Sijui nilikuwa wapi? Sijui ni wrong? Ndiye kanioa? Sijui ni confused aje? So ameanza the vitu and she is cursing. Analaani. Did you greet somebody today? Umesalimia mtu leo? They marry money. Wanaoa pesa. Arusi kidogo
si harusi. Harusi kidogo si harusi. A small wedding is not a wedding. Wanataka cake sijui gorofa ngapi. They want a big cake. And a long net. And they say that net you must buy it. Now anasema that gown you have to buy. If you say no, can we hire? Say if no. You say can we hire, anasema pana. I want my own net. Nataka kitu yenye mtu ametumia mimi nivae. Nataka tu yangu mwenyewe. Do you want me to use something that somebody has also used? Tuko na watoto wa Satan, eh? It's like we have children of the devil. Yes. Na wanataka simu before umari yao. And they want a phone before you marry them. And take photos and put in the updates. Na kupiga piga picha na kuweka kwenye updates. Salvation is different. Tell somebody salvation is very different. Wokovu ni tofauti. Ambia mtu wokovu ni tofauti. This thing killed the Lord. Hii kitu ilimuua Bwana. So now. Kwa hivyo sasa. Now. Sasa. We found out in the book. Tuligundua katika kitabu. That these are they. Kwamba hawa ni wale. That are sown on stony ground. Waliopandwa kwenye udongo wenye mwamba. And immediately sprang up. Na mara tu wakachipuka. Because there was no depth of earth. Maana kukua. But when the sun was up, it was cold, and because it had no root, it withered away. Na jua lilipowaka ikaungua kwa sababu haikuwa na mizizi ikanyauka. So we are told. Kwa hivyo tunaambiwa. The sun came up. Jua lilichomoza. The sun that came up are the things I've listed there. Jua ambaye liwaka. Ndiyo hizo vitu ambazo nimeorodhesha. The affliction. Jua mateso. The persecution. Udhia. And the tribulation. Na dhiki. That is the sun. Hiyo sasa ndiyo jua. Now let us now go back to our school. Sasa wacha turudi kwa shule yetu. I thought. Nilidhani. That the sun is natural. Kwamba jua ni kitu ya kawaida. Is beyond your control. Hauwezi ukaizuia. I thought so. Nilidhani hivyo. Does it therefore mean? Je, basi inamaanisha. That the afflictions that come to you because of the word of God, it is natural. Ya kwamba mateso. If they don't come, it is unnatural. Mateso ambayo yanakuja kwako kwa ajili ya neno la Mungu ni vitu ya kawaida. Visipokuja basi si kawaida hiyo. In fact, the moment that you are born again, you should expect tribulation. Hata hivyo wakati unaokoka unafaa kutarajia dhiki. Because I find out the sun is natural. Maana nagundua kwamba jua ni kitu ya kawaida. You don't control it. Huwezi ukaizuia. It is under another's control. Iko chini ya utawala wa mwingine. Number two. Ya pili. I found out. Niligundua. The sun is actually beneficial. Ya kwamba jua kumbe iko na faida. The sun is not bad. Jua si mbaya. Because. Kwa sababu. Our system. Mtindo wetu. Where the earth, our planet is. Mahali ambapo dunia yetu, sayari yetu iko. Is called the solar system. Inaitwa mfumo wa sola, wajua. In other words. Kwa maneno mengine. Depends on the sun to be what it is. Inategemea jua ndio ikuwe vile iko. I found that out. Niligundua hiyo. The sun actually is a beautiful thing. Ya kwamba jua kume ni kitu kizuri kabisa. The solar system depends on it. Mfumo wa jua unaitegemea. It is the pull of the gravity of the sun that keeps our earth stable in the space. Ni ule mvuto wa jua ndio unafanya dunia yetu inakaa mahali pake ikiwa thabiti. And I found some things before I come to the plant. Na niligundua mambo mengine kabla nikuje kwa mmea. I found out the sun is good. Niligundua kwamba jua ni nzuri. If affliction, ikiwa mateso, tribulation, dhiki, persecution, na udhia, if that is the sun, iwapo hiyo ndio jua. The Bible says those things are very good. Biblia inasema kwamba haya mambo ni mazuri kabisa. Because the sun is good. Maana jua ni nzuri. I found out. Niligundua. That the sun, kwamba jua, actually heals. Huwa inaponya. Because at 10 a.m. Kwa sababu saa 4 za asubuhi. Up to 1
7 p.m. hadi saa 7 saa in the day mchana, I found out niligundua people are encouraged by doctors to go out and bask in the sun. Watu wanashauriwa na madaktari waende waote jua. And I found out na nikagundua it gives people vitamin what? D. Inapea watu vitamin D. Not only that. Na siyo peke yake. It regulates blood sugar. Inadhibiti sukari katika damu. Not only that. Na siyo peke yake. It also strengthens the nerves. Pia inaimarisha neva. It works on the nerve. The nerves of the body and the bones. Inashughulikia neva za mwili na mifupa. Not only that. Na siyo peke yake. I found out niligundua the sun regulates your mood. Ya kwamba jua linadhibiti hisia zako. If you bask in the sun, there is a joy that comes. The sun actually makes you joyful. Ukikaa kwa jua kuna ile furaha inakuja. Jua inakufanya tu unafurahi. That's why people are encouraged that at 10 a.m. please go and bask in the sun. Don't miss this. Ndio maana watu wanashauriwa kwamba saa 4 hivi enda wote jua usikose hii. The sun actually heals. Jua huwa inaponya. So therefore, kwa hivyo basi, could it be true? Je, inaweza kuwa ni kweli? That affliction actually heals a believer. Ya kwamba mateso huwa yanamponya muumini. Kwa sababu you have some viruses that you are born with. Una virusi zingine ambazo ulizaliwa nazo. Remember the day you were born. Kumbuka ile siku ulizaliwa. Your head was facing down. Kichwa chako kilikuwa kimeangalia. What on earth should make somebody who walks upright that when he's coming to the earth he faces down if not for the reason that you are born with defects? Ni nini hiyo dunia hii itafanya mtu ambaye anatembea akiwa ameangalia juu atazaliwa na kuja duniani akiwa ameangalia chini isipokuwa ni kwa sababu he's walking upright, the head is up. Anatembea but when he comes to greet the earth he comes with the head. Lakini wakati anaingia duniani sasa anakuja na kichwa. It can only symbolize that you come fallen with viruses. Inaweza with conditions ya kwamba unakuja kwa umeanguka na virusi na so kukua. Now it is the therapeutic value of the sun that will now removes diseases. It is the affliction, the persecutions, that are the things that now remove your evil character. Hivyo ndio vitu vinatoa tabia yako mbaya. You did not greet somebody. Roja salimia mtu. I told some people and I'm telling you. Niliambia watu wengine na nawaambia. After this preaching, baada ya haya mahubiri, I will pray for you that you get more persecution. Nitakuombea kwamba upate shida nyingi zaidi. I found out. Niligundua. The sun jua kills bacteria. Linaua bacteria. The sun also improves sleep quality. Jua pia inaboresha usingizi. I found out. Niligundua. The sun actually keeps brain function normally in a good way. Jua think well, you remember things. Jua inakusaidia, inasaidia bongo kufanya kazi vizuri katika njia kawaida, unafikiri vizuri, unakumbuka vitu. Regulates the immune system. Inadhibiti kinga ya mwili. But that is not the human being. Lakini wewe sasa ni mwanadamu. The sower soweth the word. So this is the plant, right? Panzi upanda neno. Kwa hivyo huu ni mmea, si ndio? Si ndio? Ndio. Are we there? Tuko pamoja. The Messiah was talking about a plant, right? Masihi alikuwa anaongea kuhusu mmea, si ndio? So let's look at the plant. Kwa hivyo tuangalie mmea basi. In class 3. Katika darasa la 3. When I was in class 3. Nilipokuwa darasa la 3. Bishop taught. Askofu taught. My teacher taught me science in class 3. Mwalimu wangu alinifundisha sayansi katika darasa la 3. And he told us something called photosynthesis. Na alituambia kitu kinaitwa photosynthesis. And we sang it. Define photosynthesis. Na tuliimba sana. Eleza maana ya photosynthesis. And we used to sing it photosynthesis. Na tulikuwa tunaimba photosynthesis. It is a process by which plants take in carbon dioxide and water and they give out oxygen and energy. Na nguvu. Okay, some of you did not sing it. Sisi tuliimba. I found out. Niligundua. For the plant now. Kwa mmea sasa. Why should the sun dry the plant? Kwa nini jua likaushe mmea? When? Wakati. The
Photosynthesis is a process by which plant make their food. Ni mchakato ambapo mimea hutengeneza chakula. I can even give you the chemist, the abbreviation. It is 6H2O, that is water, and 6CO2, that is carbon dioxide, is equal to 6C6H12O6, which is energy, plus 6O2, which is oxygen. Naweza kupatia tamili inafanyika katika chemistry hivyo alafu yote inazalisha nguvu na oxygen. That is the process. Hiyo ndio mchakato. And the process is this. Na mchakato ni huu. When plants take in water. Wakati mimea inachukua maji. By the root. Kwa mizizi. And then. Alafu. Outside there is a bad air for you. Inje kuna hewa mbaya kwako. The plants take in that bad air is called carbon dioxide. Mimea inachukua hiyo hewa chafu ambayo inaitwa carbon dioxide. And then. Alafu. They go to the sun. They say, shine on us. We want to cook. Zinaenda kwa jua na kusema tuwakie tunataka kupika. So the plant uses the sun to cook using water and carbon dioxide. Kwa hivyo mmea unatumia jua kupika ukitumia maji na carbon dioxide. And then from there they are able now to produce their food sugar. Alafu baada ya kuweza kuzalisha chakula. Or you can call it starch. Unaweza kuita chakula tu, sucrose ama starch. It produces that. Inazalisha. And then now the leaves now breathe oxygen, which is nice for the environment. In other words, after persecution and affliction, you must breathe a good atmosphere to everybody around you. Alafu baadaye majani yanatoa sasa oxygen na hewa safi ambayo sasa ni mzuri kwa maana yake baada ya mateso lazima uzalishe mazingira mazuri kwa ajili ya after persecution when kali unapotema mambo mengi unatonga watu ngumi unaharibu mdomo yako, my friend, why? It is not supposed to be like that. You are supposed now to be giving us energy and what? And oxygen. You should be breathing well and getting a lot of energy after your persecution. Ikiwa baada ya mateso sasa si watu naongea vibaya hapa. That does not happen. There is something wrong with your salvation. Ya isipotendeka kuna shida na wewe. You need to greet somebody. Hauja salimia mtu. Yeah. Ndio. That is what I see here. Hiyo ndio ninaona hapa. Because the sun kumbe is beneficial. Maana jua kumbe ina faida tu. Kumbe this affliction. Kumbe ya mateso. Persecution. Dhiki. And all this tribulation. Na hizi dhiki zote hizi. Is meant when it is done with you. Wakati imeisha imemalizana na wewe. Then the air that is around you, a lot of oxygen. Basi hewa a lot of oxygen. Nyingi, nyingi kabisa. And a lot of starch, root tubers. You know, people just dig and now eat. Na wamejaa muhogo. Chakula ile ya mzizi ile watu wanachimba tunakula. If you are a mango, then after that beating, your mango is ripe like this big and people are enjoying the fruit. Now you are producing good things because of the sun. Sasa kama ni muembe basi maembe sasa yako yamenona mazuri. Zuri kabisa sasa unatoa vitu ambavyo vinazalisha kwa jua. But which salvation is this where when the sun comes on you, you are finished, you are cursing, you are doing things, you are saying nimewacha hata hiyo huduma, nimewacha hata hiyo kanisa, nimewacha au nimewacha na sirudi na usitaki na sitaki na sitaki. What is this salvation here? But the sun does not make profit. Wokovu gani ambapo mateso ikiisha sasa ndo unalaani watu naongea unapayuka ni faida? Wokovu gani ambao hauleti faida? She said verily, unapayuka. Kwa sababu ulipata shida, unapayuka dunia mzima. You are yapping all over the place. Karibu tukuweke YouTube upayuke kwa YouTube. Karibu we put on the YouTube. Ndio kuna somebody. Salimia mtu wake. The word. Neno. The word. Neno. The word of God. Neno la Mungu. The word. Neno. It says take the word. Anasema lishike neno. In other words, kwa maneno mengine, you pass through a problem. Kama unapitia shida. And you are payukaring like she said. Na unapayuka hivyo vile tumesema. Check. It is your salvation that has the what? Chunguza. Ni wokovu wako ndio una shida. It is not the sun. Sio jua. My friend, that same sun. Rafiki yangu hiyo jua hiyo tu. Is what make people look so good the way you see them. Ndio inafanya watu wanang'ara vizuri vile unawaona hivyo. How comes it doesn't ngarisha you? Inakuwaje wewe haikungarishi? And it says, na inasema, this particular seed here, hii mbegu hapa, by the stones, kando na mawe,
all of a sudden, after a short anon, ghafla tu with joy. Haijulikani. Anon with joy. Hai, kwa haraka. Haraka najua. Na furaha. Anon with joy. Haraka na furaha. They receive it. Wanaipokea. But afterward, now the sun comes. Lakini baadaye sasa jua linakuja. And he says, na anasema, why? Kwa nini? Because they had no root. Kwa sababu haina mizizi. But that's the paradox. Lakini hiyo ni kinaya. Why? Kwa nini? How many people were taught about monocotyledon and dicotyledon? Watu wangapi walifundishwa kuhusu monocotyledon na dicotyledon? Only mzee pale. The rest of you mkusikia hiyo story? Mlisikia. When you plant a seed. Unapompanda mbegu. This is the land of Kenya seed. Hii ni nchi ya Kenya seed tafadhali. When you plant a seed. Unapopanda mbegu. Mama Terry. The whole seed does not grow. Sio mbegu yote inamea. The one which grows is the little one. If you are eating maize, the small one which is very sweet, that is the one which grows. Ile inamea ni ile ndogo. Kama unakula mahindi ile kidogo inakuanga pale ndani ndio sasa inamea. The rest hiyo ingine is actually just food. Hiyo ni chakula tu. To help it before it begins to own its own. It's like now that is the mother's milk for it. Kuisaidia sasa kabla ianze kutengeneza yake. Hiyo sasa so for the maize it is one, so it's called monocotyledon. Kwa hivyo kwa mahindi huwa ni moja. For the beans it is dicotyledon. Kwa maharagwe huwa ziko mbili, sasa inaitwa monocotyledon. When you plant beans, kwa hivyo unapopanda maharagwe kwa udongo, by the time you see those two dicotyledons come up like this. Wakati unaona hizo dicotyledon mbili zimetoka mbili. Usually the root has already done what? Did you draw those things? Kawaida mzizi tayari umeshatengenezeka. Mlichora hizo vitu gani? First reaction when now the seed meets the soil with the water now, the first thing that happens the plant, the first thing to come out is the what? Is the root. Kitu ya kwanza wakati mbegu inakutana na udongo na maji, sasa ya kwanza inatoka ni mizizi. In other words, he's telling you. Kwa maneno mengine anakuambia. The moment you are born again. Wakati tu unaokoka. Begin immediately to sink your roots. Anza saa hiyo hiyo kuzamisha mizizi yako. Don't get into story. You just sink your roots. Usiingie kwa maadili. Wewe zamisha tu mizizi yako. Because you will need it ahead. Maana you will need the roots. Don't joke. Unahitaji mizizi. Usifanye mchezo. We are preaching and you are sleeping. Tunahubiri na wewe unalala. And you are just joking and saying, oh, the word was sweet. It was just sweet. Tu mchezo unasema. You asked what was sweet about it. No, it was just sweet. Unaulizwa nini ilikuwa tamu, unasema pana ilikuwa tamu. My friend, put the roots down. Rafiki yangu, weka mizizi chini. Put your roots down. Naambia mtu peleka mizizi chini. Yes. Ndiyo. Put your roots down. Weka mizizi chini. Because you will need it. Maana utahitaji. This world. Hii dunia hii. It is round. Ni mviringo. And it also moves. Na pia huwa inasonga. You will need it. Utahitaji. Things will come to your life that you didn't know can happen to you. Mambo yatakuja kwa maisha yako ambayo hukuweza kuona. Am I dreaming? Utasema naota ndoto ama nini? That's why sometimes in Kiswahili they say dunia ni kigeu what? Ndio maana wakati mwingine wanasema dunia ni kigeugeu. Dunia ni ngumu. Dunia ni ngumu. Dunia imejaa shetani. Dunia imejaa shetani. So please put your roots where? Down. Tafadhali peleka mizizi chini. Don't play with the word. Usifanye mchezo na neno. Begin to eat the word immediately. Anza kula neno sahihi. Finishing in the next 7 minutes. Kimalizia kwa dakika 7 zijazo alafu tutachukua pumzi. Is anybody enjoying this sermon? Je, kuna mtu anafurahia ujumbe huu? But we are going to the word. Tunaenda kwa neno. Zingine mingi tumefanya nini? Hadithi zingine nyingi sisi tunataka tu neno. Tunataka tu neno. Just give us the word. Tupatie tu neno peke yake. Because kwa sababu when the devil approached the Messiah, wakati shetani alimwendea Masihi, stories could not work. Hadithi hazingefanya. Only the ni neno tuliandikwa. Neno tuliandikwa. Only the written word. Ni neno tuliandikwa. Why only the written word? Kwa nini neno tuliandikwa? Because the Bible says. Maana Biblia inasema. You the whole armor of God. Ya kwamba jivikeni silaha yote ya Mungu. Take the helmet of salvation. Chukueni dirii ya wokovu. In your war, because the demons that we fight, the fight between us that we fight is not between flesh and what and blood, but between us and very wicked spirits. Kwa sababu vita ambavyo vitakuwa nyama, lakini ni dhidi ya mapepo mabaya kabisa ambao wameamua kabisa. Wameamua tu kutumaliza. Those demons are out to finish us. Hayo mapepo yameamua tu yata tumaliza. Na kwa hivyo anasema, anasema jivikeni silaha zote za Mungu. Alafu anasema anza na kichwa. Vaa chapeo ya wokovu. Alafu anasema jivikeni dirii ya haki.
Alafu anasema jivikeni mshipi wa kweli. The what? The gospel. Alafu miguu iliyofika utayari wa kuhubiri injili. And then you realize. Alafu natambua. From the head. Kutoka kichwani. To the chest. Hadi kwa kifua. To the belt. Mpaka kwa kiuno. To the feet. Mpaka kwa miguu. Those are defensive. Hivyo ni kinga. There's nothing there that helps you attack. Hakuna kitu inakusaidia hapo kutambua. The only thing is after that, now take the sword of what? Of the spirit. Yetu tu anasema baada hiyo sasa chukua upanga wa roho. Which is the word of who? Ambalo ni neno la Mungu. Because when the devil sees that sword, maana shetani akiona huo upanga, he will run away. Hata toroka. That's why when he came to the Lord, ndio maana alipokuja kwa Bwana, and told the Lord, akamwambia Bwana, you are really the son of God. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Really, really you are the son of God. Kweli kabisa wewe ndio mwana wa Mungu. Then please, basi tafadhali, take these stones, chukua haya mawe, turn them into bread. Geuza yawe mkate. Isaiah said, basi akasema, listen to me devil, it is written, imeandikwa, shall not live by bread alone, wanadamu hata but by everyone that come from the mouth of God. He started the battle. Kinywani mwa Mungu alimuonyesha upanga. Ali mwonyesha upanga. Then the devil came and said, alafu shetani akaja akasema, look at all this, angalia haya yote, I will give you, nitakupatia, if you worship me, ukiniabudu. What did the Messiah do? He said, listen devil, it is written, imeandikwa. The only thing the devil fears is that what? Kitu ambacho shetani anaogopa ni huo upanga. That is why. Hiyo ndio sababu. He allow you to put the helmet of salvation. He said, "Roho valia chepeo kwa watasema hiyo vaa tu." That one just. Hiyo wewe vaa tu. The breastplate of righteousness. Diria haki. That one just. Ah, hiyo vaa. The belt of truth. Ah, mshipi wa kweli. Hiyo vaa tu hiyo. The feet of the readiness to preach the gospel. That one just put. Hiyo wewe vaa tu. But never the sword will take away the word. Lakini kama upanga pana atakunyang'anya. Because he knows if you have the word, ana, you become very dangerous. Utakuwa tayari kabisa. It doesn't matter whether you are only one week in salvation. Haijalishi kama umekaa kwa muda mrefu. The word. Ukiwa na neno. Ibi simwe away from you. Atakukimbia. The word. Neno. That's why Paul tells Timothy. Ndio maana Paulo anamwambia Timothy. My own son. Mwanangu mwenyewe. You preach the word. Wewe ubiri neno. In season and out of season. Pasipo majira wewe nenda ubiri neno. People will come with stories. Anasema watu watakuja na hadithi. You don't tell them the stories. You just take the word and preach it. Wewe chukua tu neno liubiri. Because that will take away the devil. Maana hiyo itamfukuza shetani. Okay. Sawa. How many minutes more remaining? Mibaki dakika ngapi? 3 more minutes. Can I say something with that? Dakika 3. Niseme kitu na hizo. 5 more? Not really. James 1 verse 1. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. I know they will delay me and I have no time now. Only 3 minutes and I want to read how many scriptures? 5 in 3 minutes. Najua kanichelewesha. Niko na maandiko kama 5 kusoma kwa dakika 3. Again James. Tena Yakobo. He says here. Anasema hapa. James a servant of God and of the Lord Jesus Christ to the 12 tribes which are scattered abroad. Greetings. Verse 2. Yakobo mtumwa wa Mungu. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations. Nasema ndugu zangu hesabuni kuwa ni furaha tupu mkianguka. He says when temptations come to you, be joyful. Why? Because the sun has now come for you to produce photosynthesis so that now you will be producing oxygen and energy. It is a chance for you to now profit. You will be after the temptation. Anasema kwamba wakati majaribu yanakuja kwa sababu nafasi yako ya kuzalisha nguvu na pia kuzalisha hewa safi. Mstari wa 3 anasema. Okay. Knowing this, that the trying of your faith worketh what? Patience. That sun is meant to produce another thing. It is not meant to kill you. The sun does not come to kill you. Majaribu hayakuji kukuua. Hapana. In any case, hata hivyo, no temptation has come to you, but that which is common to hakuna jaribu limekuja kwenu isipokuwa ile ambayo imesema. God is faithful. Na Mungu ni mwaminifu. With that temptation, what will you do? Na ile jaribu atafanya nini? He will give you a way to escape. Atakupatia njia ya kutoka. God promises that in that temptation, not only nitakaa na wewe. Kwa hiyo Mungu anaahidi kwamba I will be there watching as you use the sun to now bring oxygen. Nitakuwa hapo nikitazama kwa around you. Unajua kuzalisha oxygen kwa ajili ya watu ambao wanakuzunguka. And touch so people who are around you are full. Na chakula ambapo sasa watu wako karibu na wewe wanashiba. Verse 4. Mstari wa 4.
let patience have a perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. The only thing that makes you perfect is when that sun hits you. Kitu tu ambacho kinakufanya unakamilika ni wakati hiyo jua inakugonga. Don't sing stupid songs. Usiimbe nyimbo za kijinga. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto. Wachana na hizo songs. Wachana na hizo nyimbo hiyo. Yanayochoma imani yangu. That burn out my faith. Wachana na hizo. Wachana nazo hizo. Chana na hizo songs. Wachana na hizo. They are not even biblical. Hata si za Biblia hizo. Verse 12. Mstari wa 12. That is verse 5. Iyo ni mstari wa 5. He says. Anasema. Blessed is the man that endureth what? Because when he is tried, he shall receive the crown of life which the Lord has promised to them that love him. The crown of life is the same crown as the crown of the victors. Those who are victorious. The reason God gives you the temptation is because already there is a crown waiting. Without that temptation, you have no crown. So God takes the crown and put here. He says, the only way I want him to get it. So he takes this and puts here. And he says, please, now walk. Walk, come, take it. Mungu. So as you walk, temptation is not the way. Mungu anachukua taja na weka hapa. Alafu sasa unapotembea. You pass it to reach here, you have your crown. The only reason God brings you temptation is so that you have a victory. Sabah. So that you get the crown of life. Sababu tu Mungu anakuletea majaribu. Remember. Kumbuka. In Revelation, John sees them. Katika they are all wearing white. What we have and they name. Ask, who are these people? Na nauliza, hao ni akina nani? He says, those are overcomers. Anasema, hao ni washindi. So without temptation, what do you want to overcome? Kwa bila majaribu, unataka ushinde nini? Majaribu ni kama moto inachoma imani yako. Very quickly, Matthew 5:10. Haraka kabisa Mathayo 5:10. Then you will prepare Luke 6:20. Lafu tuandalie Luka 6:20. Matthew 5:10. My minister gone. I need to go for a break. Mathayo 5:10. Dakika zangu zinaisha, tunahitaji kwenda kupumzika. Blessed are they which are what? Persecuted for? Why? Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kwa nini? Those are the only people who will see heaven. Hao tu ni watu watakaoona mbinguni. Okay, wale wenye walikuwa wanafikiria tutaenda mbinguni nywe umekoa mazazi. Amesema the persecuted ndio wataingia. So in other words, the ones who will enter. Kwa hivyo kwa maneno mengine, today you must encourage me to pray so that when you leave here you are persecuted. Leo lazima mnitie moyo niombe ili kwamba ukitoka hapa uende upatane na dhiki. Because that way, maana kwa hiyo njia, you will be getting the kingdom of God. Utakuwa unapata ufalme wa Mungu. Lazima sasa tusemezane ukweli. We now have to talk. Umekuwa weak muda sana, imetosha. We are weak for so long now, it is enough, it is enough. Shida kidogo unapiga nduru karibu uwe the whole world. Just a small problem. You are cursing people. Wanataka kumaliza watu. Wengine wanataka hata wakufe. Nani anastahi kumuona? Some even want to die. Nani anastahi kumuona? Huyo ni shetani. Karibu uteme mate kwa watu. Shida kidogo. Spitting on people. Na unasema pia rapture unaenda au uendi? You are saying you're also going for the rapture. You're not going. Did you greet somebody? Umesalimia mtu? Is the Messiah talking? Anasema, the kingdom of heaven is open to the persecuted for righteousness. He's not saying those. He's not saying those who are persecuted because of their stupidity. Asemi kwamba wale ambao wanateswa kwa ajili ya upumbavu wao. Unaanza kutembea na wasichana jioni baada ya kucheza keyboard na kucheza violin. Alafu watu wakicheza na nini rafiki ya nani unasema I'm being persecuted. That is not that. Hiyo ni ujinga yako. Unasema eti nateswa hapa. Hiyo yako ni ujinga. That one is foolishness. Tukiita kwa jina mzuri inaitwa nini? Ujinga. If we give it a proper name it is called. Ujui ya kwamba huko nje wasichana wanatembea na wavulana. Don't you know that? Na wakitembea wawili inajulikana hao ni. And when they have two it's not that. They are friends. They are friends in a relationship.
Alafu utakuja kutuambia niombe tu najua hii ni shetani. Hiyo si shetani, hiyo ni ujinga. That is not a demon, that is foolish. Unatembelea wamama usiku kwa nyumba zao. Hiyo ni ujinga. You are visiting women at night in their houses, that is foolish. Na wewe ni mumama. And you are na wewe nawe ni mzee. You are a man. Wewe ni mumama basi. You are a woman. Alafu naenda kutembelea mzee ambaye anaishi peke. And then you are going to visit a man who lives alone. Alafu tutaanza kukutangaza ya kwamba wewe ni msherati. Alafu unasema oh righteous. There is no righteousness. No, there is no righteousness. You are just a fool. Did you greet somebody? Mesalimia mtu. We are talking about people who are standing with God and they are being fought. Tunaongea na kuhusu watu ambao wanasimama na Mungu na wanapigwa vita. Did we see Luke 20? Luke 6:20? Lucas 6:20. Will I manage? Taweza kweli? Will you give me 5 minutes then I do the break? Please. Naweza niongeze dakika 5 alafu I read this and then I will not go beyond that. Sita pita hapo. Yes, and then we'll come now to ask to kula bones now. Alafu tutakuja sasa tuanze kula mifupa sasa. Luke 6:20 says, and he lifted up his eyes on his disciples and said, blessed be ye poor, for yours is the kingdom of God. Sasa hata amesema if you are poor, you are in a better place. Now he has even said that you are in a better place. Na hiyo ni ukweli. That is very true. Because kwa sababu mimi naweza kuambia ukweli, matajiri wenye watakuwa mbinguni wachache. I can tell you for real, those the rich people who will be in heaven are so few. Wachache sana. They are very few. Hata amesema hapo mbele. Maybe hiyo hiyo nitahubiri, I think after maybe 4 weeks ndio tutafika huko kwa matajiri. I think I'll preach it after 4 weeks. Na utasikia vile anakemea matajiri. And you will hear how Mungu ni adui ya matajiri na yeye ndiye anawapatia. Until you can even think that God is an enemy to the rich and yet he's the one who has given them the riches. Lakini that is not for today. Verse 21. Mstari wa 21. Blessed are you that hunger now, for you shall be filled. Blessed are you that weep now, for you shall laugh. Unasikia wale waliobarikiwa? Heri ninyi mlio na njaa sasa kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mlio sasa kwa sababu. Unaona ni wale ambao wameacha chakula kwa fridge? Did you see that is those who have left some food in the fridges? I know unataka kunitungia rakaraka useme alikuwa anaongea kiroho, lakini pia aliyekuwa anaongea kizalali. I know you want to say that you are speaking the spiritual, but you Neno la Mungu ni mara mbili, ni both alali na spiritual. The word of God is twice. It is physical and it is also spiritual. So alikuwa anaongea kweli kuhusu wale ambao hawana kabisa. So it is true he was talking about those who don't have anything. They don't have insurance, they have nothing. So ugonjwa ikikuja analilia Mungu usiku kwa nyumba, Mungu ukiniua. When diseases come they just cry to the Lord at night, Lord if you kill me. Hata sina pesa ya kununua dawa. I don't even have the medicine, the money to buy medicine. Mimi nakwambia ukweli, hata makanisa yanajengwa na pua. Matajiri ni wabaya. Talk about them. Ni wabaya sana. Nakwambia kwamba people are just bad. They are ukienda kutembelea yeye unataka ku encourage yeye, anafikiria mnataka pesa. When you go to visit them you want to encourage them, they think you just when we leave this message yake nimpatie hiyo ngiri moja aende. When we finish this message of his, so I give him the 1000 he wants, then he goes away. So unaongea hapa karibu mdomo inatoka maziwa, jamaa anangoja akupatie ngiri moja. So you're speaking your heart out and they just think you're waiting for the 1000. We are not there today. Hatuko hapo leo. That's another day. Hiyo ni siku nyingine. We go to 1 Peter 4:12. Twende kwa Petro 4:12 alafu tumalize. 1 Peter 4:12 please. Haraka. Petro 4:12 haraka alafu tumalize. Beloved, think it not strange concerning the fiery trial which will try you, as though some strange thing happened to you. He's saying those fiery trials, don't think it is a strange thing. Anasema kwamba hiyo misiba mikali ni kitu common. Anasema ni kawaida hiyo. Dunia hii ni ya shida nani? This earth is full of problems nani? Hii dunia watu wanasengenywa nani? Ukisengenywa hapana huwa. When they gossip you don't kill them. If we don't gossip you on the earth here. Tusiko kusengenya dunia hii. You want us to gossip you when you are dead, you can't hear us gossip. Unataka tukusengenye ukiwa umekufa, hauwezi kutusikia tukikusengenya. If we can't gossip you in our church here, who will gossip you? Kama hatuwezi kusengenya kwa hii kanisa yetu, nani atakusengenya? Because wengine mkisengenywa kidogo sasa, mkia umeinua juu kama mchwa hivi. You want to kill everybody. Unataka uwe kila mtu. Watu wengine wako hapa. Hajaokoka kabisa. They are not even born again. They are not born again. They are not born again. They are not born again. Kuna watu wengine hapa. People are just independent. Watu wako tu kwa toba. Lakini hawajaokoka. So what? Alafu nini sasa? Greet somebody na mimi. Salimia mtu, salimia mtu. Verse 13. Mstari wa 13.
But rejoice in as much as you're partakers of Christ's sufferings, that when when his glory shall be revealed, you may be glad also with the exceeding joy. So what is he saying? Kwa hivyo anasema nini? He's saying, anasema, when you are passing through these trials, wakati unapitia haya majaribu, the persecutions, mateso, the affliction, mateso, the tribulation, na dhiki, he says, anasema, rejoice, furahini, that the simple you used to be a very bad sinner. Ya kwamba wewe huyu tu ulikuwa mtenda dhambi mbaya kabisa. That nowadays you can be an image of Christ, you are being persecuted because of the King of Kings and the Lord of Lords. Ya kwamba you the simple sinner, Kristo ambaye unateswa kwa ajili ya Mungu na mfalme wa mfalme, mtenda dhambi mbaya kabisa, mtu wa mataifa mwovu kabisa. But nowadays, kwamba siku hizi, you carry the image of Christ, you are being persecuted for it. Umebeba umbo la Kristo, unateswa kwa ajili yake. Rejoice that you have that chance. Furahia kwamba kuna hiyo nafasi. To suffer for him. Ya kuteseka kwa ajili yake. Verse 14. Mstari wa 14. He says, if you be reproached for the name of Christ, happy are you. Do you hear what he's saying? Anasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri nini? Mnasema unafikiri anasema nini? Everywhere they call me mutu ya nabii. I don't know why they always like to call us. I think it's because of the photos we put on our billboards, eh? Nafikiri ni kwa sababu hizo picha watu naenda kwa mababu. They can't see the ministry of repentance. They only see the face of the Lord, so they say, hawezi kuona huduma ya toba na utakatifu, wanaona tu sio bwana. I think they are all right. I think wako sawa. Pia tusiwa hukumu sana, wako sawa. We should judge them so much. They were sawa. Ni mtu ya nani kweli? Who do you belong to anyway? Who are you belonging to? Because wengine mnakasirika mtu amesema wewe ni mtu ya nani? Ya nabii. Bas wewe ni mtu wa nani? Because some of you get offended when they say pastor yako, mimi ni mtu ya nabii. Me, I belong to the prophet. That's the truth. Ndio kweli. So if you tell me, hey, when the pastor and nabii, hapo umepata soda coke mara moja. Kwa hivyo ukiniambia hiyo kama gift, the prophet, that kwa kutambua hiyo, lazima ni roho wa Mungu alikusaidia. You have earned yourself a soda just as a gift because the Lord has helped you. Because why? Kwa nini? Somebody is following a pope, but you look at him, it takes you a long time to find out this guy is following a pope. Mtu anaangalia, anafuata pope, unachukua muda kumwangalia, ati unashindwa. But for me, you just look at me like this and say, this is Nabi's man. Lakini mimi ukiniangalia tu hivyo, najua huyu ni mtu wa nabii. In this earth, somebody is following somebody. Everyone, every person is following somebody. Kwa hii dunia, kila mtu anafuata mtu. Some are following politicians. Ukiguza politician yake, ako ready kukufa that day. Wengine wanafuata wanasiasa. When you touch the politician, they're ready to kill you right there, that day. That's why allow us to follow the prophet. Ndio maana mtu aache tu tufuate manabii wa Mungu. How many people belong to the prophet? Watu wangapi ni wanabii? Oh, now you are at ease. Ah, sasa mmepumua kidogo. Wow. So let's continue verse 15. Kwa hivyo tuendelee mstari wa 15. But let none of you suffer as a murderer or as a thief, as an evil doer or as a busybody in other men's matters. So he says, kwa hivyo anasema, if you are suffering because of your own things, wewe tu na mambo yako, umekataa tu ku grow, alafu unasumbua watu kwa estate, alafu unasumbuliwa, alafu sasa unajigamba wewe pia ya kwamba unatesekwa kwa sababu ya nani? Neno la Mungu. Hapana, anasema ngo. Anasema no. If you are suffering because of your own faults, you have refused to grow, you're just disturbing people around the estates, that is you. He's not saying that. Hasemi hiyo. Because some suffering are not genuine. Maana mateso mengine si ya kweli. Just hata wewe unaangalia hii ilikuwa makosa yangu. You even look at it yourself and you see this was verse 16. Mstari wa 16. He says, yet if any man suffers a Christian, let him shamed. Anasema lakini tu kwa sababu Mkristo ya Kristo. Let him glorify God. Na he suffering as a Christian. Maana anateseka kwa sababu ni Mkristo. He say. Anasema. Glorify God on this behalf. On this matter, glorify the Lord. Mtukuze Bwana kwa ajili ya swala hili. Katika hili swala mtukuze Bwana. He says, in this matter, just glorify God. Anasema katika swala hili mtukuze tu Bwana. Somebody helps, some you tiko is inside the house. Help them. Help her. Romans chapter 5, I'm putting it short now because of time. The last scripture and then we take a break. Andiko la mwisho alafu tuende pumziko. In maybe 1.5 minutes or so. Kwa dakika moja. Romans 5, Warumi tano, verse 3. Mstari wa kwanza. Verse 3. Mstari wa tatu.
He says, anasema, and not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Verse 4. Mstari wa 4. And patience experience, and experience hope, and hope maketh not ashamed. Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini hali tayari. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost that is given to us. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. So what is he saying? Kwa hivyo anasema nini? He's saying, anasema, when we pass through, when the sun is now up, wakati jua sasa inawaka, harm has come. Grief has come. Uzini sorrow, umefukuzwa nyumbani. Unatusiwa na majina. You are being insulted. Umetengwa kwa jamii. You have been separated from the family. Nasema wewe unaharibu boma, unaleta kanisa, hizi zimekuja juzi. They are saying that you are destroying the homestead, you are bringing some new churches that have just come recently. You are being called names. Unaitwa majina. He says, anasema, be happy. Furahi. Because that will test, are you really a member of that ministry or you came for another purpose? Kwa sababu hiyo itapima, je wewe kweli ni mshirika wa hiyo huduma ama umekuja na kusudi lingine? Did you follow the God of the mightiest prophets or you came for another thing? Je, and he says, when you pass it, because that requires patience, he says, when you pass it, now you have hope. Na anasema kwamba unapoipita sasa kuna tumaini. Inapima kama kweli ulifuata Mungu manabii ama ulikuja na kusudi lingine. Na baada ya kunini kupita? Na baada ya kupita sasa unakuwa na tumaini. Yes. Ndio. And hope, na tumaini, is what makes us live tomorrow. Ndio linatufanya tunaishi kesho. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, because I know he holds. So you see, now there is hope. Kwa hivyo unaona sasa kuna tumaini. Now there is a reason to live. Sasa kuna sababu ya kuishi. Now life has a meaning. Sasa maisha iko na maana. The Lord bless you. Bwana awabariki. Now. Sasa. That was part 1.